Everybody help me out. I want you to help me sing. Simple song. You know it. It just says, Lord, I lift your name on high. Oh, yeah. You know it. Sing, Lord, I love to sing your praise. Say, I'm so glad you're in my life. Oh, my. Sing it one more time. Say, Lord, I need you in my life. Said, I really love you, Savior. So very glad, so very glad now. You came from heaven, my sinful death to pay. Oh, yes, you did, yeah. From the grave. Everybody say, Lord, I love to sing. Lord, I love to sing your praise. I'm so very glad you're in my life. I'm so glad you're in my life. I'm so very glad you came to save me. I'm so glad you came to save me. Say it again, say it, Lord. So very glad you came, yes. You came from heaven, yes. Ah, sing to the Lord, yes. From the earth to the cross, oh, my sinful death. From the cross to the grave, from the grave. So we lift him up. Oh, my. Oh, my. Everybody help me out. I want you to help me sing. Simple song. You know it. It just says, Lord, I lift your name on high. Oh, yeah. You know it. Sing, Lord, I love to sing your praise. Hey, I'm so glad you're in my life. Oh, my. I'm so glad you came to save. Sing it one more time. Say, Lord, I need you in my life. Said I really love to sing. Lord, I love to sing your praise. I'm so very glad you are. So glad you came to save. So very glad, so very glad now. I'm so glad you came to save. You came from heaven. You came from heaven to just to show the way. Show. So
to me. Oh, yes, you did, yeah. From the grave. Everybody say, Lord, I love to sing. Lord, I love to sing your praises. I'm so very glad you're in my life. So glad you're in my life. I'm so very glad you came to save me. I'm so glad you came to save us. Say it again, say, Lord. Thank you.
So we lift him up. Oh, my, my. Oh, my, my. Everybody help me out. I want you to help me sing. Simple song. You know it. It just says, Lord, I lift your name on high. Oh, yeah. You know it. Sing, Lord, I love to sing your praise. I'm so glad you're in my life. Oh, my, my, my. Sing it one more time. Say, Lord, I need you in my life. Said, I really love to sing your praise. I'm so very glad you are. So glad you're in my life. So very glad, so very glad now. So glad you came to save us. You came from heaven. You came from heaven to just to show the way. So very glad you're here now. My simple debt to pay. From the grave to the sky. Oh Lord, I lift your name. From the grave to the sky. You came from heaven to earth just to show us all the way. From the earth to the cross, send the death to pay. Yes, you did. From the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. Oh, yes, I do. Oh, yes, I do.
so we lift him up. Oh, my, my. Oh, my, my. Everybody help me out. I want you to help me sing. Simple song. You know it. It just says, Lord, I lift your name on high. Oh, yeah. You know it. Sing, Lord, I love to sing your praise. Say, I'm so glad you're in my life. Oh, my, my, my. Sing it one more time. Mm. Say, Lord, I lift your name on high. Said, I really love to sing your praise. I'm so very glad you are. So glad you're in my life. So very glad, so very glad now. So glad you came to save us. You came from heaven. You came from heaven to us. Just to show the world. So very glad you're doing now. My simple debt to pay. From the grave to the sky. Oh Lord, I lift your name. Lord, I lift your name on high. Everybody say, Lord, I love to sing. Lord, I love to sing your praise. I'm so very glad you're in my life. Save me. Lift him up. Oh, my, my.
Oh, my, my. Everybody help me out. I want you to help me sing. Simple song. You know it. It just says, Lord, I lift your name on high. Oh, yeah, you know it. Sing, Lord, I love to sing your praise. Say, I'm so glad you're in my life. Oh, my, my, my. Sing it one more time. Say, Lord, I lift your name on high. Said, I really love to sing your praise. I'm so very glad you are. I'm so glad you're in my life. So very glad, so very glad now. You came from heaven, just to show the way. So very glad you did it now. My simple debt to pay. Oh, yes, you did, yeah. From the grave. Everybody say, Lord, I love to sing. Lord, I love to sing your praise. I'm so very glad you're in my life. So glad you're in my life. I'm so very glad you came to save me. I'm so glad you came to save me. Say it again, say it, Lord. So very glad you came. Yes. So glad you came to save us. You came from heaven, yes. You came from heaven. Sing to the Lord, yes. From the earth to the cross, oh, my sinful death. From the cross to the grave. From the grave. So we lift him up. Oh, my, my. Oh, my, my. Everybody help me out. I want you to help me sing. Simple song. You know it. It just says, Lord, I lift your name on high. Oh, yeah. You know it. Sing, Lord, I love to sing your praise. Hey, I'm so glad you're in my life. Oh, my, my, my. I'm so glad you came to save me. Sing it one more time. Say, Lord, I lift your name on high. Said I really love to sing. Lord, I love to sing.
I'm so very glad you are. So glad you're in my life. So very glad, so very glad now. So glad you came to save us. You came from heaven. You came from heaven to us. Just to show the world. So very glad you're here now. My sinful debt to pay. From the grave to the sky, oh Lord, I lift your name. Lord, I lift your name on high. Lord, I lift your name on high. Everybody say, Lord, I love to sing. Lord, I love to sing your praise. I'm so very glad you're in my life. I'm so glad you're in my life. I'm so very glad. Save me. Wanaoegeza magari, wanaofika, wa huku nyumbani, wote tunawakaribisha tumefika. Kwa hivyo, tutaweza kukaribishwa rasmi kwa muda usio mrefu sana. Lakini ingaliwaomba tuweze kukaribia na tuweze kuchukua viti zetu katika hema yoyote mahali ambapo pana kivuli. Ili tukapate kuanza ibada yetu ya mchana wa leo. Kwa hivyo, karibuni nyote. Wanaoegeza magari na walio katika sehemu, walio katika kule manyumbani, walio mbali na hapa na wanaoisikia sauti hii, tafadhali tuweze karibia ili tukapate kuanza ibada yetu muda usio mrefu. Thank you.
mnaweza kusongea karibu sehemu hii kwa sababu tungelipenda tuanze. Na ningeliomba wanaotusaidia kubeba mwili, tungependa kupokea mwili kutoka kwenye gari kubeba, tafadhali tukutane pale tukaweze kuleta mwili kwenye hema hili. Picha wakati tunapoendelea kusikiza muziki chini kwa chini. So tauliza the immediate family, that is Kamunya, Wangari, Kageshi na Wairimo, waweze kusongea pale kwenye hema tuweze kupiga picha ya kwanza. Let's take the first photograph. Picha ya kwanza. Yes, yeah, yes. And you will stay there because the rest will need to take photos with you. So, wapi mpiga picha wetu, our photographer, to guide us on tutasimama pande gani? Hiyo ni picha ya kwanza. Picha ya pili, tauliza kama kunaye ndugu ya marehemu aweze kuja pia hapo. Picha ya kwanza ni ya Kamunya, Kageshi, Wangare na Wairimo.
Hiyo ni picha ya kwanza. Sijui kama ndugu ya marehemu yuko anko akuje pia apige hiyo picha. Nenda kwa haraka. Aya. Aunties from that side, just stand there. Mtasimama hapo for some time so that everybody takes a photo with you. Do we have an uncle? Oh, aunties, kutoka upande wa mama, au upande wa dad. Nekore forori mwega ma, na togete kia tuwaona, amugai. Kuna yeyote ambaye anafaa kuwa kwenye hiyo picha? Atuthode kagera moshie. Igoro unaweza kupiga picha. Netogashe mania okuo. Igoro kwa Jesu. Netogashe mania okuo. Aya nitauliza spouses wa hao wenye wako pale waweze kwenda. Kama unajua mke wako wako hapo mbele. Mwenda hapo, chairman. I'm looking for all. Mrs. Kamunya, oh, she's there. Okay, can we have their children join them? Watoto wao waweze kuungana nao pale wapate kupiga picha? The children. Wairimo is your son here, Wairimo? Tutamu crop. Tuta. All their children are there. Na wapiga picha munafanya haraka haraka. Aya, kama watoto wamemaliza, sasa tuta, kama wamesimama hapo cousins wao wakuje waingie kwa hiyo picha. Cousins, if you know your cousin, not to Kamunya, but cousin to... Ngoja kwanza hapo, cousin wa hawa watoto, ndio wapigwe picha na wao. Kwanza. Aya. Hawakushika lakini ni sawa. Aya, now let's have cousins to akina Kamunya, Kageshi. Patience, you are not a cousin, you are a grand cousin. Huyo ni shosho cousin. Do you have cousins? Maybe I'll ask the children to go and sit. Let the children. No. The children of the children to go and sit. The children of the children. Go, yes, exactly. So that now we have the cousins. Can we have cousins from one side first? Cousins from dad, then we will have cousins from mom's side in a short while. Yeah, cousins. Now cousins from dad's side. Yeah, only cousins upande wa dad. Cousins upande wa dad. Aya. Tukimaliza cousins upande wa mom.
na ninaona kuna kama kuna mahali nimekosea mnanielezea. Aya. Kama imeisha nitauliza spouses pia mtarudi tu, lakini nyinyi wengine mbaki, the four of you, you are on the spotlight. Wapi sister na na brother ya mzee, sister and Joseph, are they here? Walipiga? Oh, walishapiga? Ah, sawa. Now eh? Oh, basi mnaambiwa mrudi ndio mpige vizuri. Sister na brother ya your dad. Eh? Tafadhali. Kuna picha yenye ilikuwa haiko hapo na sasa iko. Sister, brother ya dad, wapige. Aya, piga picha, umepiga? Sawa. Now I'll ask aunties upande wa mom wakuje. The sisters to, of course, or rather aunties on the side of mom, the sisters to the late Cecilia, would you please come? Sisters and brothers to the late Cecilia, tafadhali. Naambiwa kwaya ya friends mkuje mkubwa wenu ndio huyo. Huyo ana pole pole kwaya ya friends. Sio friends church, friends. Eh? Eh, okay. Nyinyi mmepigwa picha, aunties mmepigwa? Mmeona flash? Oh, okay. Haya, picha ya hao friends, friends kujeni. Ambao ndio kwaya pia. Na muwe mnatengeneza kasauti. Friends ndio hao. Hao ndio friends. Na mtakaa hapo kawimbo kenyu kanakaribia. Sawa. Haya, kuna wema yenu pale. In-laws wa pande zote tafadhali. Yeah, I will be asking you to in-laws sana sana upande wa Gakuo. The in-laws. Wapi in-laws? Wako wapi? In-laws, yeah. Tafadhali. Tupigwe picha. Na tunaelekea mwisho wa picha. Tunaelekea katika picha ya mwisho. Na in-laws upande wa Kageshi, tafadhali mujitayarishe. If you are an in-law to any here tafadhali,
Picha haina mpangilio sana, lakini picha ni picha. Tupigwe pictures tu saa hizi. I'm so very glad you're in my life. I'm so very glad you came to save me. I'm so glad you came to save me. Say it again, say Lord. Lord. So very glad you came, yes. So glad you came to save us. You came from heaven, yes. You came from heaven. Sing to the Lord, yes. From the earth to the cross, oh, my sin will never go. From the cross to the grave, from the grave. Na tunapoanza safari hii ya mwisho ya mwenda zake Joseph Kamunya Waweru, tunaomba ya kwamba ibada hii kajae na uwepo wako. Tunaomba kila mmoja aliyeko hapa akaweze katika uwepo wako. Tunaomba kila sehemu ya ibada hii ukaweze kuiongoza, ukaweze kutuongoza tunapoanza na hata tutakapofika mwisho wa ibada ya leo. Tunakaribisha uwepo wako na nguvu zako ziwe pamoja nasi. Ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tumepata kuomba na kuamini. Amen. Hiyo choir ya friends mnaweza kutuimbia wimbo moja tunapoanza. Alafu choir ukishamaliza nitamuomba Bwana Githinji aweze kuja na akaweze kutukaribisha rasmi katika boma hili
na katika sehemu hii. Kwaya. Chakutumaini sina in the programs. Chakutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema ya kutosha dhambi zangu kuziosha, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Njia yangu iwe ndefu, yeye unipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake zinizonanga, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani, nikipikwa haki yake, sina hofu mbele zake, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Damu yake na sahada, nategemea daima, yote chini yakiisha, Mwokozi atanitosha, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Chakutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Bwana Githinjist, karibu uweze kutukaribisha katika mahali hapa na kutuelezea mengine mengi. Mungu mwema. Inua mkono, yuko mwema. Na kila wakati ningetaka kuchukua wakati huu ama nafasi hii kumshukuru kila mmoja wenu ambaye amefika hapa. Tumshukuru Mungu ambaye ametuwezesha kufika na kwa amani. Na tena tunaomba wale wako barabarani wakaribie, tuendelee pamoja. Hapa tuliko ni Kanjora. Sub-location ya Kanjora, location ya Kimathi, na sub-county ni Tetu. Sasa ningetaka mmoja wenu awe huru. Sasa huku tule, tuko niko yangu ambaye amedepart. Sasa tumuruhusu aende, sababu likuwa mtu mzuri, tuige tabia zake na tutaendelea vizuri na tutabarikiwa. Nitabadilisha hii lugha kidogo. Dienda ku welcome everybody. Dina wa ikarogeke. Dimwele mwigwe mwimushie. Mwigwe kule mwa agere ide. Kuduguku wita kukajora. Aigene mwoi. Na mudhulio yuhuro keta ni maya anko. Akoleto wale mudu wa kiralimo. Todone ya tuhotete kutushoka nereria. Niale detege dhoma muno kwa go. Mwa bandereria abagiria na kulia kaniola dhoma. Todo tukudatu tutuwe na kuluo huku. Gati jetu higana. Agekoo gati ya jani na maitha mao. Hivi tutige higania. Kwa utu dhome. Mutu othe kioguo.
nigetha o muthenya ni ari yonagira gya kuria na niguo that's a fact todo kireke handitwo guku kigitwika nikio giguthomithia umuthi ciana ni kwa guthoma na twa guthomithia ciana twina adiru kogo tuthi na mbere na ngai ni aguturathima otherwise family members ngetaka Mungu ambariki mumefanya mema mumefanya mengi nimukoretwo na ithe wanyu kwa ihinda since mama alituasha na ngai amunyitire na turanagie na inyu no tumuhenie nturionanaga kaingi no maira matingireka kwoguo ngai amuteithie na amuturie wegani wake na nimukuigano no wega ucio thiini wa giikaro giki ni hinya muno kumuhe wiyathi wa gutawara ngumuhe sub chief wa itura riri nigetha tu welcome na nigetha tuigwe tu muci asanteni sana. Hamjambo. Good afternoon. Yes, I'm Beatrice. My condolences to the family and that of the community, Kamunya and your siblings. We just release our dad and accept God has done what he's supposed to do. We are his. So you are welcome in this place. This area, we are lovers of peace. We are lovers of unity. And that's why we are here. That, so that we can escort our dad, our friend, together with the family, and we assure you that we shall be together throughout the ceremony of our dad. Church, we are welcoming you as you conduct the ceremony. May God guide you. May God be with you. There is something that I would like to request to the family. Tulikuwa tunajengewa barabara. Na leo Mungu anatubeda sana kwa sababu kulikuwa na vumbi sana. Na leo hamjaikunywa. Sijui kama ni kumeza ama ni kuikunywa. Mko na bahati sana. Vile mnaona hatukuangi hivi. Huku kulikuwa na fence. So visitors, tunakuanga na fence huku. Lakini zilibomolewa. Barabara zikijengwa. So I'm requesting the family. After all this, kindly, ndio tuweze kutunga hapa, kindly, mungane, tuweke fence. Kwa sababu sasa the road marks are there, so we can comfortably fence. I'm your immediate neighbor here, so if you need any assistance, I'll be there. Yes. Karibuni nyote to... Na mkienda nyumbani, ibada ikiisha, mwende salama, na mseme mlikuwa to an area where upendo, ushirikiano, umeja. Mungu abariki, mpaka tumalize. Thank you. Asante, tumpigie sub-chief makofi. Na unasikia anazungumza Kiswahili ambacho ni kina mvuto wa jadhba. Na unasikia anazungumza pia Kiingereza. Kwa hivyo mimi naona sasa niko sawa sababu nilikuwa nataka kuongea Kikuyu lakini sasa vile sub chief ameongea Kiswahili na amesema yeye ni neighbor tuko sawa. Asante sana kwa kuweza kutukaribisha. Kulikuwa na waimbaji fulani wa hapa nyumbani. Si mtupatie kigosho moja alafu tujue vile tutafanya. Ama namna gani? Mcheze kama nyinyi kigosho moja tu. Hapana hiyo across the bridge. Atika we. Gai ni ragai wakwa. Gai ni ragai wakwa. Gai ni ragai wakwa. Matukuma kwa more than sio mambo ya across the bridge. Kareke. Kaimtio yeko yu. Thank you. Mwana niagosho. Nigore iko torera twine na iko ruga maito ine. Sima maito sifu bwana kwambia Mungu ni asante. Na msiende sana. Aya. Adia tuhuria gaihure. Ni gai wa kwa gai wa kwa ye. Ni gai wa kwa ye wa maga ganya. Ni gai wa kwa gai wa kwa ye. Ni gai wa kwa ye wa maga ganya. Ni wa bara. Wambarario e wambarario e
Haya, tunaweza kuketi, tuwapigie makofi hao. Kwa wakati huu tungelipenda kusikiza eulogy ambayo itasomwa katika lugha ya Kikuyu na Dr. Wangari Siika. Alafu kuna ingine itasomwa kwa lugha ya Kimonimoni ama Kizungu na kijana wake ambaye pia ndio security detail yake, the man in black. Mwatha nyarawo gocho. Jitawa Wangari. Na dina shene idhatu. Unuwe munene wakwa. Etawa James Shivu Sika. Unuwe wakere. Etito mami. Etawa Gakenia. Nyanchama Sika. Uyato uwe kwa umuthi. Mungu tuitikiria. Tudhome my son na my daughter. Mwathome na Githungu. Nidhome na Gikuyu. Ona giwa guore ikoya kwa tikega muno ya guthoma ni mukunjohera ona ni kutikigeragia wega Joseph Kamunya Waweru was born on June 12, 1944, the sixth born of Elijah Kamunya Mugo, Ruth Wangari Kamunya. He was brother to the late Lydia Kageshi Wahenya, the late Edward Karanja, the late Perpetua Masharia, the late Wilson Karundo, the late Mary Gashambi, Anne Kebushi, George Washira, and the late Frederick Mugo. Joseph loved and revered his parents, of whom he spoke with the fondest of memories. His mom was a tall and resilient woman, who not only gave him his height, but also his sense of humor. His dad was an intelligent, entrepreneurial man who worked hard to ensure his children attended school. Joseph spent a lot of time with his dad at their shop and on their farm. Those moments taught him the value of hard work and also shaped his love of agriculture. As a young boy, Joseph had several life-changing experiences, including seeing the Mau Mau hero Dedan Kimathi on the day he was shot. He would say that seeing Dedan Kimathi taught him the importance of being brave and standing by your convictions, principles he never wavered from throughout his life.
Mushiaro. Joseph Kamunya Waweru aciarirwo mwaka-inĩ wa 1944 mweri 12 wa gathathanwa 12th June arĩ mwana wa gatandatũ wa Elijah Kamunya Mugo na Ruth Wangari Kamunya. Maciaranĩirwo na mwendonĩire Lydia Kageci wa ihenya, mũtigaire Edward Karanja, mwendonĩire Papeshwa Macharia, mũtigaire Wilson Karundo, mwendonĩire Mary Gashabi, Ann Kibuchi, George Washira na mũtigaire Frederick Mugo. Joseph nĩendete aciari ake mũno na nĩaragia ũhoro mwega wao. Nyina wao arĩ mũraihu mũno na nĩwe matũkĩte kũraiha na arĩ na mathekania mũno. Ithe wao arĩ mũndũ mũgĩ mũno na mũruti wa biacara na kĩyo kĩnene mũno nĩguo ciana ciake cihote gũthoma. Joseph nĩakoragwo mena ithe nduka-inĩ yao ona mũgũnda-inĩ makĩruta wĩra kũu. Hĩndĩ ĩrĩa makoragwo na ithe wĩra-inĩ wa mũgũnda, nĩamenyire maũndũ maingĩ megiĩ ũrĩmi na hau nĩho anjĩrĩire kũgĩa na wendo mũingĩ wĩgiĩ ũrĩmi. Joseph mũtũrĩre wake wathiaga ũgĩcenjagia na hĩndĩ ĩmwe nĩonire ũrĩa warĩ mũtongoria na njamba nene ya Maumau ya kũrũĩra wĩyathi gũkũ bũrũri-inĩ, Dedan Kimathi, mũthenya ũrĩa arathirwo nĩ thigari cia Nyakeru. Mũthenya ũcio nĩonire bata wa gũkorwo na ũcamba mũnene na kwaga guoya kana gwĩtigĩra ũndũ kana kĩndũ o gĩothe. Ũndũ ũcio nĩwamũteithirie mũtũrĩre-inĩ wake kũrũgamaga na kĩhoto hĩndĩ ciothe. Education. Most important to him was his love for school and his pursuit of academic excellence. Joseph spoke fluent English and was one of the few children to pass the Standard 4 exam, which allowed him to complete primary school. After primary school, he went on to Kagumo Boys High School. There, his height made him a natural choice for the school volleyball team, which allowed him to travel to various schools in the region for competition. It is this experience that shaped his interest in traveling and meeting new people. He passed his O-level exams with flying colors and was selected to Alliance Boys High School, where he sat his A-level exams. His excellent A-level performance led to Joseph being one of the few students in East Africa to be admitted to the prestigious Makerere University in Kampala, where he received his bachelor's in agriculture. At Makerere, he was known to be very smart and very outgoing. Joseph would then be awarded a government scholarship to the University College of Wales, Aberystwyth, for a postgraduate diploma in agricultural economics. Through his parents, eight siblings, and extended family, Joseph has a strong family network that supported him during his formative years. He would spend most school holidays with his sister Kageshi and brother-in-law Dr. Waihenya, who would reward him for his stellar performance at school. His other sister Perpetua Wanjiru would send him postcards from her visits to Washington, D.C. and Canada to encourage him to keep up his good grades at school. Gĩthomo. Ũndũ ũrĩa warĩ wa bata mũno kũrĩ Joseph nĩ gĩthomo. Nĩendete gũthoma mũno na kwaria gĩthũngũ kĩega gũkĩra ciana iria ingĩ cukuru. Na nĩahotire gũthoma na akĩhĩtũka wega mũno kĩgeranio kĩa kĩrathi gĩa kana, nĩyo Standard 4. Nĩetirwo cukuru wa Kagumo Boys High School na nĩũndũ wa ũraihu wake nĩendetwo mũno na agĩcagũrwo gũthaka mũbira wa volleyball na arĩ ũmwe wa school volleyball team ũrĩa wamũhotithirie gũthiĩ gũcindana na macukuru marĩa mangĩ bũrũri-inĩ. Ũndũ ũcio wa gũthiĩ macukuru matiganĩte nĩwatũmire agĩe na wendo wa gũcera kũndũ na kũndũ na gũthondeka arata aingĩ mũno. Nĩahĩtũkire wega mũno kĩgeranio kĩa O-level na agĩtwo cukuru mũnene wa Alliance Boys High School, kũrĩa ekire kĩgeranio kĩa A-level na akĩhĩtũka wega mũno. Joseph arĩ ũmwe wa arutwo arĩa mahĩtũkire wega kĩgeranio East Africa na agĩtwo agathomere Makerere University kũrĩa Kampala, bũrũri-inĩ wa Uganda, kũrĩa athomire Bachelor's Degree ya Agriculture. Joseph arĩ mũndũ mũgĩ mũno na mũtheru na nĩendete gũceraga kaingĩ kaingĩ na gũcemania na arata. Thutha ũcio arĩkia gũthoma university, nĩaheirwo government scholarship ya gũthiĩ University College ya Wales, Aberystwyth, gũthomera postgraduate diploma ya agricultural economics. Joseph mĩaka ĩno ĩyo ya kĩambĩrĩria, aciari ake na ciana iria maciaranirwo nacio marĩ ũteithio mũnene mũno ũreri-inĩ wake. Mahinga cukuru, nĩathiaga gũikara na mwarĩ wa nyina nĩwe Kageci na ndagĩtarĩ wa ihenya ũrĩa wamũheaga iheo nyingĩ nĩ ũndũ wa gũthoma wega
na kio kinene na kuhituka igeranio ici yake mwari wa nyina ucio ungi niwe papesha wanjiru ni amutumagira postcards kuria bururi-ini wa America Washington DC na bururi-ini wa Canada niguo athie na mbere guthoma wega na kio ecukuru. Korea. Joseph worked briefly at the Ministry of Agriculture in Meru and Embu before joining the Kenya National Farmers Union, KNFU, in 1979. As Chief Executive Officer at KNFU, he served with diligence, honesty, and integrity until his retirement in 1998. He visited several countries around the world, advocating for Kenyan farmers and learning about policies that could be used to help Kenya's farmers be more successful. Through his job, he met several dignitaries, including meeting President Ford when he visited the USA as an Eisenhower Fellow. He also made several friends from around the world, many of whom he would host at his home for dinner when they would come to Kenya. Outside of work, Joseph enjoyed spending time at his farm in Embu, where he grew coffee and other crops. Wira. Joseph nyarutire wira wakahida kanini Ministry of Agriculture, mwena wa Meru na Embu, na thuthosho akiandikwa wira ni Kenya National Farmers Union, KNFU, mwakaine wa 1979, tamurugamiriri munene, Chief Executive Officer. Joseph ni arutire wira na kihoto na njira ya uigiririku munene muno okinyagia mwaka-ini wa 1998 riria aritaire. Ni atumagwo mabururi-ini maingi ma na nja agithoma uhoro wa urimi mabururi macio na uria arimi a guku bururi-ini witu wa Kenya mangiteithika na uge na mataro megie urimi uria ungimateithia kurima na magie na maciaro mega. Joseph ari wira-ini wake mabururi ma na nja Joseph ari wira-ini wake mabururi ma na nja ni acemanie na uria wari muthamaki wa America President Ford bururi-ini wa America arita Eisenhower Fellow. Ni agiire na arata aingi muno na ni amuceragithia guka wake mucii Nairobi na makarianira hamwe irio cia hwaini makenaniire muno hamwe na ciana ciake na mutumia wake. Riria atari wira-ini ni athiaga gwake mugunda-ini kuria Embu kurora kahua gake na mimera ingi mingi iria akuragia kuu mugunda-ini. Family life. Joseph was married to his college sweetheart, the late Cecilia Gekenye Waweru, who he met at Makere while she was pursuing a degree in education. They got married in church on December 27th, 1969 and had four children: Kamunya, Wangari, Wairimu, and Kegeshi, and eight grandchildren. Joseph was a dedicated husband, exemplified by the way he lovingly took care of his wife during her long battle with dementia until her death in 2015. Mushi wake. Joseph agithomera Makerere University, ni acemanirie na mwendwa wake, niwe mwendwa niire Cecilia Gakinya Waweru, onake agithomera degree ya githomo. Ni mekire uhiki wa kanitha mwaka-ini wa 1969, mweri mirongo iri na mugwanja wa gatumu 27th December 1969. Ni matanahirwo na ciana inya ni cio Kamunya, Wangari, Wairimu na Kegeshi na tuguka tunana. Joseph ni endete mucii wake na makiria kurumbuia utumia wake riria ari murwaru murimu wa kuriganirwo niguo dementia kinyagia riria Mwathani amuhurukirie mwaka-ini wa 2015. Final days. In 2016, Joseph suffered a heart attack which caused significant damage to his heart. He nevertheless remained active and independent, going for daily walks and reading his books. Unfortunately, on the sad day of February the 27th, 2023, he succumbed to heart failure at home. He will forever be missed. May his soul rest in eternal peace. Dwari, kore mwaka-ini wa 2016, Joseph ni arwarire murimu wa ngoro, heart attack, na ugithukia ngoro yake. Na kumanagia na hau akoretwo na thina ucio. Joseph niarirutagira mawira make ona kuiga mwiri wake wina ugima uria wagirire ona guthoma mabuku make tondu niarendete guthoma muno. Kuri mweri 27 wa mugetho February 27, 2023 niagire na cardiac arrest ari gwake mucii na Mwathani akimuhurukia. Arari na ukuru wa miaka mirongo mugwanja na kenda 79 years
Nitugutura tukulikana ya fafa wito kaya kuro aroku iga handu hega. Amen. Tiga wari mwena wakwa tu irira Thoshia koro yakwa nishikia hotire. Uo wimbo uko kwa program, tunaweza wimba pamoja. Kajera katere mote beke kaga igwa nyone wega igoro lia mautu mwoda we wigai wikaga mage ganya uyurete inya nani kyo koro yakwa Nikume ya kwa na ho ninjega kutire kendo kenga igeho ya jage tondo we muweani waito shio dejega nane kio koro ya kwa yurete inya Iguru ya mautu mwoda we Wigai, wikaga mage ganya Uyurite inya Nani kiongoro ya kwa Iyuire ikeno Nikumenya ninawe Wimutu wiriri Go de gereire nigeda umenye ninyone teoria weka garataku umahido rageya idoma umenye tiano shia shiode nasione tadime igoro igoro Kaga mage ganya uyurite inya Nane kiongoro ya kwa iyo ye gikeno Nikumenya ninawe uimoto uweberi Kwa wakati huu nataka kukaribisha tributes tributes zitatolewa na I don't know how we're going to do it Kamunya Wangare Kageshi and Wairimo I don't know whether you will combine or you want each one of you to do utaweza kutoa tribute kwa mzee Kageshi, would you like to read your tribute? To be good. Asante. I'm ready in your there. It's a bit of a difficult and emotional moment to be there for many of us children. Tribute Shito. And I hope you'll be able to take a moment to hold on more tributes. Maybe what I can say on all of our behalf, Toko Mr. Dadimono, Yatura Retevio. I told you, I can make sure that you need to get the Moka Yatureda Yarogamana, I will to Nasha, just she told she Amisha. So this is a bit difficult. No token at least where I have a name,
tumwere kwa heri. Na hena riyama lwa mecha na hithi for the last 1 week. Atis kwe hari liye kutodeka uhoro oyo. Na hena agi all over. Bahia de temoro and financial support. Aratawa gare, aratawa irimu, aratawa kaheshi, aratawa kwa. Kuma woko, kuma Amerika, kuma Uganda. Ya duwege muno woke tebere uteithania. Atuake na muno. So I think kedige hau. Just say thank you and to connect everyone at least the moral government. Thank you. Asante Kamunya, Dr. Irimo, tribute yako. Igudomone ni murata wako etago shilamako dagitari. So I'm going to read Wairimo's tribute today. What does one say to the person who was not only your father, but your closest friend? I say thank you. I say thank you for giving me life, for giving me a mother who was the most inspiring, selfless person I know, for siblings who I adore and call my friends, and most of all, for the memories. You made me feel safe and accepted me for who I am. You never judged me and were my biggest cheerleader through good and bad. Growing up, I felt I could achieve anything because you told me I could. You embraced my friends and they became your friends too. And I can attest to that, Mr. Waweru, where whenever we went to visit Katho or Nemo, and he embraced us, welcomed us into his house, engaged us in very stimulating conversations, and we had a good laugh, and he was a very good host. So you told me I was beautiful, and I'm back to the tribute. You told me I was beautiful and that you were proud of me. I think you saw a lot of yourself in me, just like I did in you. I'm so grateful that we spent a lot of time together last December. Our Christmas lunch together, the family reunion at Wangari's, the visit to Mom's grave in Kahingani. Okay. Kahigaine. You babysitting Yongarana for an entire day as I ran errands, and the long conversations we had. I feel sad that there'll be no more of this, but the memories will be enough. I will do my best to raise Yongarana to be as brave and as smart as you are, as you. Till we meet again, I love you, Dad. Say hello to Mom for me. Thank you. Yeah, Asante. You want to help, please? Murega do agai. I will read Dr. Wangari's tribute. It's brief, but it comes from the bottom of our heart. There's so much more should have liked to say, but it is summed in these few sentences. I've tried to write what is in my heart, but words fail me each time. I am heartbroken. Rest in peace, Dad. Good. You want to read for Auntie Bagish? I'll be reading my auntie Kageshi's tribute. Dad, it was so hard to learn that you had passed. And even now I still think I can just pick up the phone and give you a call. You had an ability to uplift through conversation. You radiated humor and a wonderful positive energy.
You are an engaging father, interested in our opinions, encouraging us to explore and learn about the world through books and travel your encyclopedias that still sit in the home library that were a hallmark of your quest for knowledge. How could I forget your enthusiasm for crossword puzzles, Sudoku, and codeword? I enjoyed doing these with you. Your interest in the history of the world would always form a major part of our conversations. But above all, just being able to chat with you without any awkward silences, I will truly miss that. You had such a way with children, your grandchildren can attest to that. With you, they felt heard, loved, valued, and their opinions mattered. Dad, it's so hard to say goodbye, but alas, I must. I will forever carry you in my heart, Kegeshi. Asante, sasa tumesikiza tributes kutoka kwa watoto wa marehemu, Joseph. Kwa wakati huu ningelipenda kumuita Uncle Washira. Uncle Washira, kama utaweza ku alafu Antinyaga ujitayarishe baada ya Uncle. Damu gaithi ya inyoze. Mwadhani ya gosho. Mwadhani yule ya dira liyo haro wa kene jeso. Na nikio dira mwela. Agosho. Todu. Kule mwodo mweweli luo. Oime. Haro la igoro. Akiumake ulora igoro jata. Aliyo nato ugiro la jata za ata ichi tutiki chiona. Nwa mwodoshi ya tako Ifrahemu. Ifrahemu niwe tuetaka niwe ize wito. Niwe wahe iluo keiraniro. Todu mudu ataye na keiraniro. Dule na hope. Doing a hope on how to achieve everything else in this world. Finally, to the Konyitaga, to our Kraida Doko, to our Zika, on an inaugural Jerekaiga, over the surprise at the Netozikate Adway, many of our brothers, our sister Kagechi. Our sister Wajiro, we have lost tremendous men and women. Woko no koro koro karu dole woko agiri mete bebe nyingi muno. Dole kule kuhana iza kogo. Eli ruwaro la iguro, Abrahamu eli ruwaro la iguro, one jata ishio, nututio takuchiona, one kuku encourage, muzanyomwe uri umaja, uro la iguro, one jata iliashiku. Jata representaga modu ulea wena mwehoko. Zaini wa Jesu Kristo. Mudulia wete tu na agathabio na dhakame ya Jesu. Agatuweka muhonoku. Yani ya kale kerome hia. Na letu wale ya kere kade kwa hivu kuinele ya muoyo. Achio ze. Ugiro la iguro utuko. Malipulizentaka we agikoro we muhonoku. Na niye iki koro demu honoko. Nile dola ka igoro goiga jata yako wa ye hale. Neo niyo achievement yako ere ya nene. Todu tini dekili yoguo. Niki heho dahe ilo ni muazani. Ake jita. Ake zabia. Akiadeka letu walea kwa ifikuine lea muwe. Nole lea dona umwe wito. Adhiete
horoshio neo makagia muno. Nea doka ni darora achivo. Nea tuwa igire mugo. Aha ge. Tuhodi yekoiga waweru halea. Na maito na baba mena hau bere. No kirea igiri rikana omu duna keo. Nemo ehoko wa modu usio kana. Ihi lele ya oi mirego kuhuthi. Nea jata yake. O kana aho noka jata yake etora gama tuine. Kana nea holire. Kana nea kirea tea. Jata yaku wegehora. Doge igira matuine. Kogwo tulirikane ugwono ugwo igera kumwira tulirikane ati wena jata yaku ile ya wahairo ne ngai na ya kanaga ni undu wa Yesu tondu twerirwo ithwe ne ithwe ne ithwe ke utheri wathi tigwo kogwo jata yaku ikikodira kana umenye ena kasoro na ni wagirirwo ni kumenya uri ogwika Nigeza mudenye wa mwisho waku wa woko uzi. Tumenye ati ni kulikuru kukiturazi. Kwena adhege, kwena maisha magimega ukira maya magu woko uzi. Woko uzi kwena maudu maigimoru. Kwena angaragu, kwena ke, tarehu adwa igine maraku wa mbono kehidageke. Nitue kwena angaragu kurori. Na drama kirione adwa ihuru tondu ni ndironire muri adwa hoi muno adwa ri angi ni mageretie kuhoya undu guothe no matire marona mbura no guku ndiraigua kuri mundu umwe katikati yenu urahoya akahutia ngai Wagogo kutuli arazime. Tuli arazime kule adu arazime ihoru. Ukira kule hako ugewa za Kenya. Nuega. Sore nikuwa mahida manene. Na. Midamu welcome goko nini idigalete. Tuena mobi. Na hii mubino wagioke agaithia doa guko mubino ake no tigalete among the sisters wale anana wale ututigalete waheri okay. Thank you, Muno. Then you took Tigarete. No more than ya. What about celebration? Mrajigua. Ginyakona Regi. Taramodosio, Pehakuina. Umwere na keratini, mwe keratini. Ndo hizi tu wadhomeire kwa mwofea. Umwere, memento mori. Ndo hivayi uguo. Memento mori, nyaburo ototaurire. Memento mori. Nekuwa atia. Nani hatu dira wadhomeire dira iwa. Memento mori. Nekuwa. Olirikanage omuthenya ni urathie omuthenya wokira ukaririkanaga no koro omuthenya uyu ni wa kwa muisho no ugokoro kenete no kaunta wiro kahora no ukaririkanaga memento atire kuate we are going
Amen. Twathomithirio ni mubea. Rĩu ũmũthĩ naigua brother nĩ akĩaria na ithuĩ tũrĩ andũ aria mũno na mũthuri ũyũ mũngĩrambĩrĩirie kwaria nake nginya rũciũ na atũkĩtie andũ ao tondũ etagwo Waweru ona Waweru atwaragĩria twathiĩ kũrĩa Mũiga tũtiakomaga gwakĩa twaraga tũkĩaria tũgĩcinaga mbembe na ngwacĩ rĩu mũthenya ũrĩa tũrakĩiguire brother ambĩithie kũhũrĩrwo thimũ nĩ mũmbi mũmbi ekuo mũmbi wa baba mũkũrũ ngĩnjĩra mũmbi nĩ ũĩ ngĩmwĩra ndiũĩ ũria wacira ngĩmwĩra ndikũria wacira na ũria wacira nĩ ũnjĩre ũria wacira no thutha nĩ akĩnjĩrire na gĩkĩigua ũrĩa gwagĩthire na to gĩtĩkĩra rĩu thutha ũcio rĩ ngĩkĩmenya ciana ciĩ kũraihu Wangarĩ arĩ kũrĩa UK Wangarĩ nĩ ndagĩtarĩ kũrĩa UK nĩ anesthesia ngĩũka nĩguo ĩtagwo kũrĩa rũraya wakĩigua arĩ kũraihu Kamunya arĩ kũrĩa Uganda Kamunya arĩ Uganda araire agĩũka na ndege ũtukũ magĩũka na Jane Wairimu arĩ kũrĩa Amerika kanyamũ no kararia okay ndamenya Wairimu arĩ kũrĩa Amerika gwĩtagwo nĩ Virginia kũrĩa Maryland nĩ chemist mũnene kũu gwĩciria etagwo doctor wa ndawa ciothe ciothe thĩinĩ wa thĩ nginya iria cigeretwo GMO sorry nĩ kũmũigĩrĩra kageshira kĩarĩ ũkũrĩa Eldoret nĩ mũnene provincial ũkũrĩa construction authority nake akĩraithe wagĩũka rĩu mũndũ ũrĩa warĩ kuo noke haha nĩ Chibu Kamia ũyũ nĩwe hero yakwa he's my hero he's our hero he's our hero tondũ nowe watigarĩte Nairobi arĩ andũ acio othe yoe nĩ mamuona haha nĩ maigua ũrĩa arathoma nĩ engineer can you say something Hello. Kibu, nĩwe waikaraga na gukawe nĩwe ũramũroraga na nĩwe wambire kũmuona rĩa mbere na nĩwe washughulikire nake na akĩrĩkia wĩra ũcio wothe kwoguo anake mũkonaga gũtirĩ kahinda ũtangĩruta wĩra ũcio nĩ mũndũ mũnyinyi na nĩ ahotire kũruta wĩra na ihenya na agĩtwara gukawe kũrĩa atwaragwo na akĩrĩkia maũndũ mothe aya angĩ magĩgakinya rĩu Chibu nake na baba wa wĩha wĩtagwo Dr. Abraham we mũndũ witũ twĩna Chibu twĩna Abraham we are joined together through Abraham and Wangarĩ no the kids ũcio nĩ mũciĩ wa mandagĩtarĩ rĩu kwoguo pole sana andũ aitũ we are very and you can cut me off when I go off time no mwaka tũcokeria andũ acio ngatho mũno wĩra ũrĩa marutĩte ciana citũ irendetwo nĩ ithe arendete ciana icio ciake na njĩra nene mũno ndigwĩciria ararĩ na maũndũ ũngĩ areciragia o ciana ciake ndahũra thimũ Wangarĩ Wairimu he loved his children and more so his grandchildren he loved Chico and Kenya so much Ndung'u ndung'u nake na Kageshi nĩwe mwana ũrĩa ũngĩ witũ nĩwe waikĩtie Kageshi stand up alafu Jane witũ haha rĩu nake Jane na Kamunya
Thank you, Munushiana Shito. We appreciate you. We gave the baton to you to do all the work. Me, I was sitting at the back, just waiting, and I knew everything. We were following everything. Thank you so much. Ekuma haure, moshio yo, wa wa werole. Wetabo wa wa barea mugo. Na muthuri uri amukoro muno guko ni washira. Washira ha. Tarogamba, ucio ni watigarete witwa washira. Wa mukoro moshio yo. Na barea karondo the muri andu abata muno thank you muno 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 ada. Adwa ito, mwere adwa fata. Adwa kahiga ino mwere adwa fata. Thank you, muno, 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 muno. Wana utika niye direka tribute. Direta, direta, eta watere ya mwisho. Tini direka vote of thanks, no nige. Asione ya bale ya mugo. Mugo wa kanyue. Kanyua heho, bale ya mugo toregu woko. Tore mudo waine, tore adwa ige muno, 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 muno. Adwa ige, washira no atwele. Eogwa iga kwale adhuri ya tatuoko, kwale karodo. Washira fava, noe wale monyinyi. Kwale wajiro, natuena wa moyo woko. Kwale mudo ni, yuka adwa itua mudo ni malekuo. Tata mudoni, family ya wawerole, tuwari ya doa ike muno, maitu watu ilaga tuwari ya ike no matiketara vuo. Tuhano jata ishi wa shiro iga. Agona makiri ya tulia ike kono omu ya tikile wuko omuze, ogo ishi ya ike moima mawira. Uwole ya mokoro vio le, ne kageshi, na adwa kageshi yo the maru ugame ale yao the mali. Ahiga maina, ajoe, waigwa, kageshieta kwa doktor wa hienya nyele yode, no adhode kagadu kukugu wode, na ale kwa mother, no watu lelide, kageshina maitu tuti ya menyaga no maitu na no mwari wa maitu. Togediwa kageshitu wakiraga toga diona tuti yeraga maitu, wadi toga tuguraku. Thank you, Mono. Umago wakage sito wedi wakaraja. Karaja nake noe watu lelie nake alio dagitare. Ado wakaraja ni marugame. Angaleo ima haha. Wishi asi yage matikinyete. Wangaleko? Thank you, Mono, wangale. Tuwa imago wakaraja. Wedi wakashabi. Nakashabi ni wakaraja. Ociale tele ulole la roro hawa wero. Neguo. Wajiko. Kashabi. Adwa kashabi yole ni marogame. He wajiko. Rogame ole wiki. Ocio mwenye ni wawa wero. Nimo iletu wawa wero kamunya. Wajiko. Ocio kere mwodo ni. Adwa wero. Ocio wero atuito. Mayanko, tago waweru. Mwimete omuiga. Mwimete onako unanyukio. Mwimete kondukula yu. Mawa ukago tushere. Mawa ukago uko. Alafu kashabi waweru. Leuno kile mwene adwaya. Mwaweru gamushoka. Alafu brother wa umaha washira. Alafu leti mogo. Tuka kinya hau. Yule ya gweda kugoro wa waweru li. Aure nyote mokite haha. Ni moyo wa weru. Na mtu ni moyo wa weru. Anikio kimurehire guku. Wa weru. Niwe wa nyonirio horo wa Nairobi. Tondu ne thiete Nairobi mbere yakwa. Ona tana thi Nairobi ari hari ya wa bugu. Ogwo maigwa yiro jekiwa. Na ndacokera mujohere. Lewa alekole wa bogo farm wa thomithanagia farming
ene giuma kore ashukuru limuru akemukora nyere akagirane togothie dashi aiwa brana la toge die dashi united murana hede onake huru togu toge die toga akenyonia kou akenyonania nginya na anake ake are matho magana makerere nigetha njuhige akana ndimuke huvio wakake ina dashi na rimwe tå kä ho ta gä kombe kä a njoi kä rä ti kä gima menyere twamä inä te rä u kuma hau wa werå aya werå arä må ndå må keni ona mwana å guo aronaga cia atä e må ndå serious tiga nä mä thiä re arä må ndå må ndå må keni må no arabu akä nyitana na bamä rä ngä njega må no ya mbarä agakuo mbarä agakuo the nä marå game nä må gå ka mbarä agakuo nä makå heana tribute yao andå athomu rä u onao maumanire makerere na kå u wanjirå papecua nä ndamå hä tå ka andå a papecua nä marå game arä nyambura arä wanjikå ekä ng'ori å yå nä we wambire gå thiä amerika na kä rä a kä a tomboya airlift må ndå warä må thomu må no nake onake nä atå rerire ithuä twarä na kå rä a thä tå tiamenyaga å ndå nä atå rerire na njä ra njega må no twatå raga kwao rä mwona ciana icio gwä ciana ciarigagwo aya nao rä kaya twaciaranä irwo nao twagä tindaga kwao thengiå må no mbarä a macaria na Mr. Macharia arä oho ndanahota gå ka thengiå må no rä u kå u kå ngä kwa maitå rä wa werå warå nä we warä kä må kå rå werå nä we warä må kå rå na nä we å tuä two må ndå å yå kwarä gacambi o må ciä å cio kamore cio ngä nå na gathoni andå acio nao rä rä mwä re rå gano rwao mangä okire må ciä å matugagwo ta makinyi athoni na nyu matugaga athoni anyu wega å rä a ndonire na baba okaga makinya må ciä å cio magathĩnjä rwo na matirä rwo makarä me matinde makä rugä rwo magä tå negio magä thambaga mama wa werw arä chef ona nä andä kä two ibuku-inä rä a white mischief nä andä kä two må rugi chef å rä a warä må nene må no hä ndä ya thå ngå arä må ndå wa bata okaga gatå rugä ra nä ndarå gama thengiå thengiå må no andå aitå na thiana wa werå o å guo ndä raria na å guo ndaratigithagia thengiå må no na aracitaga ciothe ta cararå kå na nä ngä enda wanjikw atå inä re karwä mbo kamwe tå ririkane wa werå nä ekå ä na gakä rä kä kä ndekie må no ona ndarekwo nä yathiä kahinda ni asante anti na pia asante anko Washira kwa sababu ya kuweza kutujulisha hayo. Sasa wakati huu nataka kumuita aunt kutoka upande wa mam ambaye aunti yetu ambaye Cecilia Waweru marehemu taita Andegwa aje aweze kutoa tribute yake na pia maybe hata wewe ufanye vile wengine wamefanya uintroduce watu ya kakuo yote uintroduce bara ya kihurani uintroduce hiyo yote hata mimi uniweke hapo ndani alafu tutamalizia hapo mwenere nyothe taje kayo ngone ni gathamenya mutina chunganiriwa yes good ni jetago aiwe jetantu ageshi jetago andekwa na the sister ya Mrs. Waweru the late mutimia arä må tumia wa må ndå å komete haha koguo nä waigua må mbi aria å horo wa thoni ithuä tå rä a thoni gå kå ä tiguo
Yes, ukugotwa yuno wikara uguo mundu thabia ginya maguru tutide to mutu heirio tukene. Riu ri itanathi hanena nene nyabe jiti adora twen now. Na nyabie na my sisters who are younger than me. We were 12 in the family. Eri matigihota guka. Two of them are away in US. I have two sisters and a brother here. Please just tell. And the siblings, the children related to this, githo iweha. Githo ithiriko nire hado. Yes. Mudoko na inye, if you are related to these two ladies and you're here, please stand up. Good. Oyo la jeradu mwetele. His mother-in-law is the firstborn in our family, the Gakur family. Cecilia was number 3. And you stand, and you stand with your wife. Yeah. Ngoko igoro. Yeah, that is the wife. Her mother is my elder sister, firstborn of my mom, and is married to Reverend Amkoa Stanley. Orieha, maitai? No, Nina is the second born in our family, in family Agakuo. Cecilia was the third born, and Cecilia is numwa kemenya ne wewe na shana ishishiha, huh? So, asia gematiri haha. Early, the first and the second, Nina wa mother-in-law ya Reverend Mkoa Dagi Ukile, she's not able to come here. And so is Ninawa Idimura Wana Kiroho Mrs. Maitai, she's the second born. They were not able to come here. So I'm representing the entire family. If you know you are related to Kakuo or to Kehurani, please stand up. Wanyina nego anide hadu. Wanyina? Anybody else? Anybody else? Please wave to the... Yes, thank you. Actually, I'm with our father. My father's, where my father is born. Thank you very much, Wanyina. And I couldn't see who the other one was. Thank you very much. Who is that? Okay, good. So I'm done. We're gonna digere ire modu. So, ni jeta kwa gesi wadoiga. Na muduri ukomete ha was. It was my brother-in-law. No, damu itanga my friend. The two shows the share you haha, or wake kena. Kanani kana kanini. Kana muduri, kana mudutani. No more you mudi namurare, namurokere. And it will never end. A happy person. But what do we say? When you are happy, we have many doctors here as mentioned. Tugaga, you add a few seconds or to your life when you're happy. And what do we say? When we are told somebody like this was happy, learn to be happy. Isn't it? Yeah, learn to be happy. It doesn't cost you anything. You'll be happy. If you have a chance to be happy, be happy. Tomwedete idhuothe. Kanye, dadi kuwake, tokwali anake, ula magari, anamutumia wake. They were both my friends and our friends. And we are happy. We are very sad to lose him, but Tugaga, you know death is not a punishment. Do we hear that? Death is not a punishment because we are all headed there, isn't it? It's only the times that are different and the way you go. So what is sent here, or even in the Urudi, something good about a person, emulate it when you are alive because he can't hear us, but you are celebrating what he said, what he did, what he said, or how he loved us. So emulate, be happy, because God wants us to be happy. God wants us to love each other. And he was a loving person. It doesn't matter who you are. You let into their house, you are home. Yeah? Are we communicating? Yeah. No. To Mobino Aria, anyway. Tugaga Tere, Tohoya, Tugaga, Gayato Hina, to what a good be. No, Nerugedo, the two gado, while a day Yarugedo was Okoka Ugadi, Ukarutia go together Ariaki. So, Uria Tugaganiati, Gay Akuni Teguoko. Namuineki Fugoke and Nani,
Onyite, you have it. Koji karage no we dekwe ire morte wakwa wakwa mero jikarage no we madina ine move negeda odeye wete Mwadhani nentowe dukadiga na nikwe dagona riri wa igoro oide oharia do mata ginyona ungeo na oru saying we're asking God to walk with us in this life. We are not promised happiness all the time, but with him we can overcome. We got to ikarage nawe madhinaini. So they are madhinaini. If you are a Christian, you know you are not here to be happy all the time. If on adwali, okay, you feel pain, but that is one of the madhinas, the problems in this world. So take heart, we shall miss our brother. But we just say, let him have a good rest, to rest in peace. I want to bring my condolences from my people abroad. They are watching through the YouTube, and they were also very happy. You know, people who could communicate with Waweru. Waweru had no problem communicating with anyone, including the Toshoshos, the ones you see there. So as we console ourselves, we want to be with you. All the step of the, every step of the way, you need us, we are there for you. And again, may his soul rest in eternal peace. Amen. Asante, thank you. Thank you, Auntie, even for even that song. Ohire, oharia zu tage nyona. Mehema kwa mothe umeherie. Nimesoma vizuri. Nimejaribu. Nitaomba tusimame wakati huu, nataka tuimbe wimbo katika karatasi, kijikaratasi ambacho kiko kwenye program. Muda wetu umeenda. Kwa hivyo nataka tuimbe wimbo ambao unasema Bwana usehemu yangu, rafiki yangu wewe. Pamoja na wewe, tatembea na wewe. Wimbo uko katika page 1 of the insert in the program. Na tunapoimba wimbo huu, tutakapomaliza, tutamkaribisha Reverend Charles Tuku, Senior Pastor, Sitam Kiambu Road, aweze kutuletea neno na aweze kutuongoza katika sehemu hiyo nyingine. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu, tatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu, tatembea na wewe. Mali hapa sikutaka ni heshimiwe, na yani kutema shaka, sawa sawa na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu, tatembea na wewe, niongoze safarini, mbele unichukue, mlango ni mwa mbinguni, niingie na wewe, pamoja
na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu, tatembea na wewe. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, tunakuheshimu maana wewe ni Mungu wa rehema na neema. Asante maana siku hii tulianza na umetufikisha ubari huu. Asante maana umetushikilia kwa safari, kwa mambo yote, na tuko hapa. Asante kwa sababu umetuongoza vyema na tunaendelea. Tunaomba tunapoendelea neema yako, tunaomba rehema, tunaomba faraja. Asante maana ni Mungu anayetujua kwa mafikira, kwa siri zetu, maana unajua yote. Ninaponenea watu wako na kuomba kwa jina la Yesu, ukanitumie kadri ya wema na fadhili na hekima yako. Asante maana umesikia maombi yetu na umetutendea umbali huu. Na ni kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Nisaidie kusema amen. Sema tena kwa nguvu. Sema tena. Amen. Sasa unaweza keti kwa kiti chako, kwa comfort ya kiti chako. Na mimi nisimame hapa. Na ni sawa. Nisalimie tu hivyo kwa mkono. Na nikisema Bwana asifiwe, useme tu amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mwadhani ya Goshua. Amen. Let me introduce myself. One of the things nimekuwa fixed ni kwa sababu mimi ndiye mhubiri, na nimeona kila mtu alikuwa anachagua lugha yake ya kutumia. Sasa mimi ninapaswa ni communicate na kila mmoja, na kwa hivyo ni siri yangu ile lugha nitatumia na vile nitafanya. Si ndio? Pastor umenifanya hivyo. Ni sawa, lakini naamini tutaperekana tu. Oje tekelie hudere lugha siode. Tone kuhota kuhodera idhatu ya gedweli, ya gedhugo na gekoyo. Juge kwa mbali tuwajita kwa Charles, wanyeki kana dhuku na dimuhujia. Kanidhawe itako Sitam, Christ is the answer ministry. Noezi yogo tutogora gia, itako leverage amukoa, tujagi hamwe nake. Tukora kwa kanidhosho, Christ is the answer ministry. Na tuina kanidhago kwenyele wa Sitam. Digugio kiote kwa liohoroshio, noni wegati mumenyi die. Na kuitu tikura hiu mono na woko, nikuli odhaya, so ujiali ilu odhaya, ozuni ino ya majani. Ukituwara na nayo ogu ozuni ya nyayo tizun, utatokea huko. Digikoro mushi ino ugolelele. So huko ndiyo kwetu, na naishi Nairobi, na sasa tumekuwa rafiki na leverage, na ndiposa niko hapa. Bwana asifiwe. Gweda wetekia nego hodira madha wega, hodira ta madha meri uguo, tone mwaki hemu hujia, eti guo. Sindio, hodira, I use like 2 hours, it's okay. Sinojua ni mimi niko kwa microphone. na gainia kutu itu teidhia. Gweda kuga giabiriria, I have followed up na nidaro mirira. Let me turn to the family. Please allow me to turn to the family. Na jagile luge yone join maraigua. Family damo dhikiriria. And I have one thing. Kanodumwe wakwa. I'm interested in people. Why? I know God's heart is people. Uga amen. Kile kaniroke uga. God so loved the world. Gaya ke dakiridi. Na kiheana Jesu. God is interested in people. Gaye fatana do. Uga amen. Na ukigwa do makaria, get interested in people because God is interested in people. Na ria mukoragia esa family onagi ukanda ni go hujia hanini ni gweda kumumenye. When we come to you or we preach and we come, the first thing we want to do is to identify with your loss and identify with you as a family. And I want to say from the depth of my heart, I know that is Jesus. Jesu agerehaha in person. He would hold you close. Kamunya. And encourage you. That is him. Wagari. Wairimo.
yeah, na Kageshi, and your grandchildren, na alia, mamu hikitie, na alia muhikeire, na family, alia muihaha. Odo habere ni ati, gaineo magiriri adu. God comforts people, and he is interested in your tears. I have seen, I have reasoned with your tributes. Some of you could not read. Kamunya da giadoma, na tuhe in brief, very briefly. You know why? Because this is emotional, and he said it. It's emotional, isn't it? It is, and I know as you sit here and you smile, deep in your heart, odoyo nijue ohuteti ya muno, anti mubini alia haha, na niwe ya gatune sawa, anti, ni wali ya na wa introduce ya do fio, na ankone alia haha, uhoro ajata, ni wanyito horoshio, hii ni waigwa kehu jio kehu, ni darathi muamuno ni mudhuri yoyo, na damwira aikara haha, na damwira horoshio ni muega, na niguo goroga makuo gerera, hallelujah, dake na muno mudhuri yoyo, gai ya kurathime muno, ni warathi mangoro ya kwa muno, damu nyitana, dauna niyera luto maidholi todo, ni atigetuo, ni muru wanyina, ni atigetuo no, no horoshio ni kukuhutia, na dakwira, George, gai ya muenawe, hallelujah, mwela ni hae na mwe, antimobi, gai ya muena inywe, na todo, Wangari, Wairimu, and the Kageshi and the entire family, deda kumwira gaia momereria. That's why we came. And I say, poleni sana, daro merera, and mom went, and now dad has left. Now that dad has left, the two parents are not there. And the truth is, leokomete hahari, ti waweru waweru ni adhiete, this is where he was living. Todukwe holi, tutu girara neria. Etu girara neria, nore uni adhiete, na nikio tuwe na maidhori, na nikio kwe maidhori, na tokire kumumereria, na tomwire atereri, onamadhi todo tutito uragari, na nianahe toka bashisi todo madiko maragati, toninagame ya kamirogo mkwaja, na tuo gereruo, tuwa kio gereruo, todo nikayu hea ganagame yaka. It is God who give us more years. So we came to convert you. Tokire kumwira poleni, na kwe na roshio, in the absence of that, you will continue. Na ajareri ya grandchildren, ashiokai gire mwane mahituko. Maybe you lived with dad for a very short, with a grandfather for a short time. May the Lord give you strength. Na hoe family, gayamute idhia kamunya, and all of you that you hold together. Na gainia kumutuara, na gainia kumumenyerera. Amen. Joke juge, Daigua family, you know, there is a legacy of education. Me and I are there. Ginya kole ya guwa there. What a legacy. Pastor, did you hear that? Yes. And you are part of it. Hai legacy ya ge domo. That is very powerful. I mean, I just like it because... Iti guwa. Ino na menya tuwa da guwa guwa ni moko oro ni mono ni ge domo. Ato ito ma beriria go doma agarima. Kia beriria komenya. I was saying the colonialist was leaning over us. But when our people started going to school, na nekio magira giyado madhome. Madha mako marioho. Didi muhire ni meri. Marioho. Nekio magira giyado madhome. Na tuaragiana mudhulioge, he's an ambassador today. Tukorago na kekani daini. Kwaone kule ya nyandarwa. When he was growing up as a boy, he told me these words. Na kwale koli tu, we thank God that our nation has freedom. Nituleada. He told me, magera iria kwa mudhugu, magekiriruo, na alia moe ni moe madashe, niki that when you remove the fat, what remains, ni kikuyo itago madashe, mahea kwa kari ya kau, marishiana magatu walera asiali, but they were carrying another document ya kwa at 18 years, after 18, toko di shukuru, you will become a permanent employee, not employee, servant, of that owner, mudhogoshio. That means, gutiere mufago, wagutu dhomidia. No gaini mwega, hallelujah. Onane dhoma dhomete, nanga kinya masters. Iti wega. Nare ule nitoko dhoma, I'm grateful for this legacy. Na mudhuri yoyo, adhiete, nitaigua legacy yao. Na ndaigua doha, ikua makiugana tikidhogo, ni adu adhikoshi mwagwaga, they are dhomt. Jua hiyo nasema hivyo? They are what?
Wewe unasikiaga hiyo anasema? They are thumped, wamethoma. Madhome tenorosho ni mwega. Keep it up and the grandchildren and everyone. Tread out of madhome na fururi uteideke. Bwana asifiwe. Amen. And gukiuga poleni ni udo adhoni ona inywe gai witwa muhe hinya. Na gai ya hefa mireno hinya. We came to say poleni na tuhoe na inywe. Tuwe ni muho iruo na ni mwudhi nabere. Joke jugi ya tiriri. Uhoroyoli, this bring tears. When tears come, it's not that you are weak. It is God who give us tears. Wagari, when tears come, it's not weakness. It just shows we are connected. Mudutali connected, na you are dead. No wage kuhutio. But you know, luganoishi, nganoishi tingano. I wanted to say something before I bring the word, very, very briefly. Nidadhi kiriria duwaya. And now I'm saying to you, family, I just listened to your tributes. And there are things I had arranged. Yeah, it is this mine. Dame nyakwe kamunya, wangare, wairimo, kageshi, natuguka tuiki. And I had arranged this in your tributes. Please allow me. Mwje tekeriye jaririye, family. Amen. We can't go fast and say we are bypassing. We came to encourage them. In my 2 hours. Now, Kamunya's tribute, you say this, watching him, that is his dad, influenced my choice of career and satisfaction one felt looking at the results of improving people's lives. I will miss him as we'll all do. I heard that. And I know it is deep in your heart. May the Lord give you strength as you miss him and as you take a mantle and lead the family, because I know he will give you strength. I listened to Kageshi. You said, and I said, it's so hard to learn that you had passed. And even now, I still think I can just pick up the phone and give you a call. But it is not so. May the Lord encourage you. Now that you can't pick a phone, but God will give you strength to move on. Amen. That's why we came, so that we pray and trust God. Now that you can't pick up a phone, this is the truth, but you will move on. Maithori mokari, wipe them and trust God and move on. It is not easy. Accept, adjust, and advance. It is not gadabra. No, it is life. We need God. Sometimes it is easier said than done. But God will help you. Dad, it's so hard to say goodbye. But alas, I must. You must. Please, it is these words you have spoken is a must. We are closing a chapter. We are starting a new one. That's why we are here to tell you. The new chapter. Then, Wangari could not write. Just said what? I am heartbroken. This is an expression. He heals the brokenhearted and he bites the wounds. Please allow me. He heals the brokenhearted and he bites up the wounds. He is the good shepherd. You couldn't write. Tribute. Try to write. Couldn't be written. Just look at them, tell them, thank you for coming to be with this family. Thank you. Wangari could not write the tribute. Only 3 sentences. But there's a God who helps us. Amen. And finally, Erimo, you tried a bit, you wrote it. It was longer, but you said, I feel sad that there will be no more of this. And indeed, there won't be, because dad has gone. But you know what? We can rejoice over the memories and the legacy of dad, isn't it? In the midst of tears, there is power to do so. Please, hallelujah. Bwana sifiwe. Ogo gwaragiere gwaragio horo wa mulithi direnda kuthoma horo wake haha. Na mulithi ucio niwe tukire kumukomed to him. Amen. Na ketagwo Jehovah. Jitikiria thome Zaburi 23. And then I'll say a few things. And
we will see where my 2 hours will get me. Leo hamwe, Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Natimombi Bwana sifiwe. Amen. Nidera kuona. Biblia roiga atiriri thome na Gikuyu. Jehova niwe murithi wakwa. Ndire kindu ingikiaga. Atumaga jarahe cienine iria inyeki. Njira cia uthingu ni undu wa ritwa riake. Ona ingituika ni ndirahungura mukuru we nduma ta ya gikuo. Ndire ugwati ingitigira. Ni gukorwo twi hamwe nawe. Thiari waku na muthigi nicio igutuma makuke. Ni uja ujarire metha hari ati o thioini wa thu ciakwa. Ni ujitiririe maguta mutwe gikombe giakwa nakio nikiebe baine. Matuku mothe ma muoyo wakwa wega na utugi itire hingo itarirumanagirira naniye. Na gutura nyumba ya Jehova matuku matari mudhia. Bwana sifiwe. For those who speak in English, the Lord is my shepherd, I shall not want. He leads me, he makes me to lie in the green pastures. He leads me to the still waters. He restores my soul. He leads me in the paths of righteousness for his name's sake. Even though I walk through the valley of the shadow of death, I will not fear any evil. For thy rod and thy staff, they comfort me. You prepare a table for me in the presence of my enemies. You anoint my head with oil. My cup runneth over. Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I'll be in the house of the Lord forever and ever. Amen. Ona igigitigira hau githito tuthie na tumiririo ni murithi no jitikiria juge maundu manini. Amen. Hallelujah. Thaburi-ino ndathoma-ri niyoikaine muno itiguo Jehovah Ngai niwe murithi wakwa niwe rwimbo ruu. The Lord, if there is a psalm that is known, it is Psalm 23. And there are only 6 verses. Na yandikitwo no mihari itandatu ni nguhi muno. Na yandikitwo ni Daudi. David is another character and a man that is known by many. Itiguo. Ndigwiciria kuri mundu utari waigua uhoro wa Daudi guku. Just to hear about David. David the king. Now, David has written this psalm that has encouraged generations. It is very powerful. Nia hinyamuno na ema odomega. Na gweda goli dikanie Daudire muadiki wayole. Augete Jehovah nama mureidi wakwa. No, Daudi akiadika dhahuri enore. Daradika emugeni are mureidi. He was a shepherd. Ari dagiangodu, and he used to be there in the jungle alone, shepherding. So daradika maudu atoi. He is writing from a context. Kana aradika kumodoi. Todole mureidi wangodu. Na mudu akiadika odu anagiana experience na gwere. Niakora wono menyo muigi ni ataragiria. Ukithikiriria wakiri makiaria kugithi uhoro when they are listening maheano horo mundu athia mwena ucio o mundu ni ari mwena wake na ni ahota ku listen muno mwena ucio na gatu uhoro kwenda kuga atiriri Daudi ari ithagia ngondu na akiandika the tweno ri eno menyo uri amurithia hana gatondu niguo tuike muthamaki arutirwo ruruini kirega nero kiruga atiriri leke tuthie muhari ucio wa beka kuga atiriri Jehovah niwe murithi. Wow. The Lord is my shepherd. You know what is my? Who is my?
It is you. It is you, my shepherd. Actually, message kana dumiriri ya this ya thaburi ino ri ni muhari ucio. Jehovah niwe muriithi wakwa. He is my shepherd, not you. You know this, please go with me. Detweno Daudi araria ri udari uhoro wa family. Thank God we are here, we are family. But they da gukure he handu ha gutuika personal. Personal. Tagwana githungu personal. Personal, eh? Personal. Daudi ri, he is personalizing this psalm. This psalm is written as a personal testimony. Kana thaburi ino yandikitwo wiyuira wa Daudi. Nituhuthagira no andikite wiyuira wao wake mwene. Akauga Jehova ni murithi wakwa ndiri kindu ingiaga. Kihoro ucio ti mwega. Jehova no ni murithi wakwa ndiri kindu ii. Na uhoro ino ni atiriri, the Lord is my shepherd, I shall not want. Ndiri kindu ingiaga. How many things do men need? Andu mabataritio ni maundu maigana. We are needing, isn't it? Twina mabataro maingi riu in this very gathering. The need for this family is comfort. The need for this family is strength. The need for this family ni kuhurwo maithori. Mariko maroga atiriri, Jehovah niwe murithi wao wakwa. This is personal. No ria ndira gutwarania atiriri, this is the will of God. Ngai endaga atutue personal. Did you hear me? God wants you to be personal. I know you are in a family. I am speaking in a family. There are yado adoini aike. I know we are many. And we are together. We are many. But God is interested in you. Did you know that? Niyo yungo. Ngai enabatanao. Not neighbor. Mwikaraniti na mudu. Ngai enabatanawe. Can you tell your neighbor? Ngai enabatanawe. He is interested in you. You know why? What I'm saying? Deuga atiriri. Aikorwo Ngai enabatananiri. He wants to help me. Not the neighbor. But you know what? This psalm, you can make it personal. Daudi arauga atiriri, ta njehererai. Jehovah no. Ni murithi wao. Wa Daudi. Ikira ritwa riaku. But you know what? Ndienda kumwira atiriri, all my listeners, it is a choice. Make a choice. David says, I will not lack anything. Gutiri kindu ingiaga. Na ndirauga atiriri, iyo niyo ndumiriri ya Thaburi 23. Ungiaga kunyita muhari wa mbere tigana na ino eke. If you don't get the first one, then forget the other verses. Because he anoint my head with oil, where are you coming from? It is the first thing I have connected with who? The shepherd. He is who shepherd? My shepherd. I like it. That is a personal testimony. About that a year ago, Vikereria, jariruwa laya, na diyoyo horoyu, and nederu ledoro wakwa. By the way, that ikinuwa ni father, I know the pain of being left. Dekakera niyokea form 4. Can you imagine? I was in the midst of my exam. Daregata kate kakera niyokea horebo. And matiamenya katodo awalea githiere. Ni mako jerai kana mautiko jera. Nadena maratadi matigaru. Pastor, I was doing my horebo when my dad passed away. They came on a weekend and they didn't know what to do, but they had to tell me. Dekire kigera niyokea kethuweli kiroko. And I went for what we are here for. But you know, kwiga yote idagi yato. Hallelujah. Then rake nyona. Nikwelaku gata lele. Mwere hiyo yore. About now, 30 years ago. Hidio tiliyo fafadhile. Tenatumia katu diya agete. So, hidio nileo dame nyiriate. Nikuleke nungetako uira. Wakumenya Jehovah. Tamwere hivi. Na nikio nyite takame megaka. Eno ti profession. Niku honokio daho no kiriyo. Gimenya Jehovah no. Gimutua mureithi wakwa. Na niyo duogwele.
niye teithagia na nidimu na nijui augite gutiri kindu kia gatikuga gutigiuka mathina no nijui ndina murithi hallelujah gwenda kuga atiriri ndoka gukwira atiriri family individual would you want life and to navigate muthuri ukira getuma ndathime ri aiga atiriri I don't know whether you got it augiri atiriri Ibrahim uri amugweta ugetho Ibrahim eri rome atareki jata and it's a revelation it is true it is true jata iriari there is a representation siana ishira gwatareri amataraga tondu Ibrahim arutirwo etirwo ni ngai atuike ithe witu wa witikio he was called from kwakaridei akigaywo akirehwo kana nakironega kuhevururi uyu he was separated areheru ciaro rwa witikio na ciana ciake ri they are like stars they shine like stars na jesu aciaritwo rainini ya Ibrahimu Ohonokio na niwe murithi uria mwega Jesu aciarirwo rainiyo na twaririkani atiriri ati kumenyana na Jesu nikuo gutuaga njateo haleluya bona shimbiwe na hosho wadathi mandaigwa nikuo goria no tondu ndirathia uhoro uyu ri ni atiriri ati Jehova atuika murithi waku ri Otuekaga otheri. Hallelujah. Bwana sifiwe. Na kereka nukeru gatiriri. Niku wanyabiriria kurekeriria. Madhaa meri ndona yu negudira maradhira. Yugete ya tiriri. Dikeriria. Jehova nwe mureithi wakwa. Tiri kido igea. Leu Daudi ya kabiriria kuga. Maundumaya na mwane mariko. Leu dikeriria. What are those things? Because he says. The Lord is my. Shepherd, I shall not be in want. Then he says, he met me. Atoma achare shenine, shenye kituru. Daudi niyo ya tiriri. Now, kekusha uke liha, dhuta hanini. Areithia diko, ilia wona gare, doe, we know some. Toe areithia kema kuwa ga, kevoko. Makaro mele rango, duna dhuta. Ugo tipu wako areitha kio. That is not the original. Mureithi, in this context. Oya Daudi ni. Mureithia diaga bere ya ngodu. Neshioe mugabo wake. Ika murumirira. Are you getting me? This is the true shepherding. True shepherding. Tikotide ka ngodu. No. When he says the Lord is my shepherd. Tika kumweshiri olea wana ka ukele idio. Umetuwa dhuda. Jehovah dauna wa moto dhuda kamo tideka. He goes ahead. Say amen. Hallelujah. Daudi ya keli horo wa mureithiri. Arauga athia bereshia ya ngodu siake. Na neke uge dea tiriri. This is what he says. Atumaga jarahesi enine inye kiduru. Akadwara. You know what the shepherd does? Eh? He goes scouting and goes ahead. Idrame ya ngodu erethi. Si unajua inangaria tini. Na mchugaji. Anatembea. Anangaria be. Atumaga jarahe kule kwenye kiduru. Ndiye kidu ikiaga. Arora gabere na kamenya. Arora gabere akadwara nyekine duru. Agashoka kagatiri. Ate idegia gurumo ya mae maria mena uhuruko. Eniwe ngoduwe ni umiwe. Ngodu ni umiwe. Ndiyo naru kule edu mahuza gira kari kawuruka uhana ke. Uliwa igu ahanerira uhana ke. Nuhono ya ngoduwe ya uhano ke. Isheo place, dioneka te di te gitu wala kundu uhanango. But let me tell you the lesson here. Daudi ya rauga atiriri. Nidi ngodu yao. Ya Jehova, atu raga gurumo ya maima ya meno huruko. Ngodu iti nyua maima adiho. Na kerurumo. Na hile nishe roga wakum na ngobe. Ngodu te githi kundu maima radio. Uo, apana. Ivi ya kule kule mau, makirete. Ugo negwe hana. No ke kuri dikani kwele atere. Mwadeki wadafuri neta kwa Daudi. Daudi duka muhodhia keo mundu. Daudi ya muriro wakitu ya ke.
Mudamaki, Daudi areja bayaita. Can you say amen? I am talking about a warrior. He was a great soldier. He led Israel. Nagit matogoria makihota na barajiki. So Daudi orade kahahare. Giugado at mahana ngoduri. Nikwe hanani yare hanani yaka ugatiriri. I want to depend on God fully. Neduete itua hare Jehovah hare haneke ngodu. He says, aga kihanani yaka ugakuri ya kwe maimeno huruko. Na nikio gai okaga. Nili ya kutuhore liyari. Kana ya kudiru na veri. Neti ilaga na wera ikawolia. God does not deal with you like a warrior. He deals with you weakness. David knew, although I'm a king, although I'm a warrior, to God, I am helpless. Nanekeo got the day, he makes me to lie in the green pasture. Akadu ala gurumo, siya mae marea, meno huroko. Akakeo gere laka got the day. Na, neko liyokia, aliyoka gya goro yakwa. And again, I got the bottle of Gero in Narugati. We knew with that today. Alioka Gia, Goroya Quaya Shushika. And he did a wicked at ya. You know when? With your Wainama. I am down. David says, he restores my soul. Nayoka Gia Goroya Qua. Gave it to our own Murioka Gia. Hallelujah. Gave it to our own Wakogo family. Yawaro, Ugay, amen. Eni todo gaida hidi ya rugedo. Jehovah ni mwega. Daudi ya kawiga, aliyuka gia goro ya kwa ya shushika. Iu ni kugati lili, maudu ni mokaga. Takirole, hidi ya kuoge okari. Ile kutiri maidori. Ile kutiri maidori. Na toge kuwe, ikutiri maudu magi marito mokaga. They come. Na kulea du maika lete hau, ni hiwa hota okoro ugi, dhiro lito munene muno. As we come to comfort this family, inawezekana unapitia mambo mazito. Daudi anasema, yeye, anahuisha moyo wangu. Wakati nimeshushwa, anahuisha moyo wangu. Ana niinua tena. Mare na inema akwari, ni aliuka gia goro ya kwa yeka atia. Ya shusheka. That was a commercial break for you to reflect. It is true. Kwa gata lele. Ona igetueka jira hungura mkuruwe duma taya geku. Jiri ugu wati geti gira. Nego koro. Hallelujah. Nego koro tuwe hamwena. Nake. Even though I walk through the valley of the shadow of death, I will not fear any evil. Let me tell you, the world is full of evil. Kanawe tuli dhino tuli. Are you not in Kenya? I know ona nokio gaya tutaidio na gushoka gia ngado. I know there are so many things that are happening. Na kwe madena maige. But abere. Ati Jehovah ni mureithi. Wakwa. Diri kedu giaga. Maudumaya mwode magidirado mali. Ni mamudu uri. Tuite Jehovah mureithi wa? Wake. Aga kiuga. Ati todo. Viale waku. Na mudegi waku. Nishigitu mamako. Let me tell you, Todoha denaru meigemono, and I'm a man. You know, men, pastor, we carry ourselves. You know, David was a king, and David was a warrior, but he was open. He became vulnerable. Eta gona koyotiri, kweruta rimwe, kwearia. Daudi ya kogatiri, nekore ituada, na maudu mamaka diadu, onore mudumurume, naore jaba yaita. No, the third to hamwe nake. Nia tomara makuke uga amen. Hallelujah. Wada kuga tiriri. Adhuri ariameha and men. Tika kwe omia horo a Jehovah. Daudi ugire hana ngodu bere a Jehovah. Tika kwe omia hae Jehovah. No ni oe kio muture inere. No ginya tuke hehi. Kana ni ati amudhuri oyu. As men we must encourage ourselves. But before God, we are not warriors. He is God. Nitu diya gira hatu, tuga diya ukaigwe amasheo. Daudi yogu waga, ona ikituoda. Miyako tu mama makuke. Eke diki ya jugi ya tereri. Aka ugane ujari ile medha, hale ya di, odhino wadho shia kwa.
Niyojitiri maguta mutwe. Ikobege ya kwa niki ebebaine. Niyudu wa mahidari digotariria. Nugu gatiriri. Nake Daudi ya kariki ya kauka. Matuku mothe mamuwe wawu. All the days of. Did you know? This psalm is very personal. David is not talking about family. Daudi darari horo wa family. Na niwe family nijaga. By the way, I have a wife called Grace. I value family. No, nitikitu kitakuwa personal testimony. Bwana sifiwe. Toka kumudaitha, nyo munadhi kereria, ati Jehovah enafata nawe. Na nikio Daudi haha, araria, lafuri, very personal. Waka uga, matuku mothe mamuwe wakwa, all the days of my life, personal. Wega, nao tugi, itire hingo, itare no magerera, itare no managerera nanie. Na gatora nyoba ya Jehovah. Matuko mothe mamoe wakua. I will dwell in the house of the Lord all the days of my life. Let me tell you. Daudi dewa kwa horoa motorilo yuiki. He was saying, I am temporary. Even when I go, I will still be with the Lord. Hallelujah. Motorilo inyo yore, make him your shepherd. And when you live, you will still be. Hallelujah. David says, all the days of my life today, David is not there, but you know he is in the house. Why? Because it's eternal life. Praise the Lord. I recommend all of us here to make a personal choice. In the book of Revelation 3:20. De hauke hora hora morango, noleo koi guahi kunire, neko ikira turia nirenake. Jesoro igatiri, niala hora hora goroyaku, nayakwa, na wahi kurari, aka ikira turia nire, aga tuweka moreidi, na nekeo getadina wa Johanna ikomi, muhariwa ikomi na inyakagua, nenie moreidi ole ya muega, hallelujah. Moreidi ole ya muega, alutaga, Mwe wake ni uduwa ngodushi yake. Na mureidhiyo yoye, aikira gadeine. Daudi ya kauga, newe mureidhi wakwa. Tahoya atelere, tukere ikiana liu, niku hoya tuku hoya li. Omotuwe mureidhi waku. Jesu ni ala hura hura, ako igatele. Na nikia wakwa, okai kore nie, yomo titikete meligo melito, na niku muhuro kia. Every man need rest. This rest is in the shepherd. Jehovah, you can take that step. You can receive him. No honoke, nikuatiraiga, weli ya mehia, na ke mureidhi muwega, o ke muturire ine waku. Na weoge na uira, Jehovah ne mureidhi, wakua, Jesu ne mureidhi muwega. Eaga kega, aleilagia, atuaraga, kulia kwenye kiduru, na maemari ameno huruko, Aliuka gya goro ya kwa ya shusho ya na jira shama Na otugi osho wadene wonaga Todo wale tuwalea mule idhi mwega Ona ige koro ne dira hugura Mokuru wetu maya gekuo Dile ogwa tige tigera Ego koro tuwe hamwe na jesu. Ulae wako na mudegi wako. Risho igege tu mama kuke. Ujarage na meda ohaliade. Oha udio ine wadoshia kwa shiode. Nemo itere liye maguta mutwe. Iko begia kwa neke hulireire. Matuko makwa maria mode de mwoyo. Iyo naga wega na otugi. Nagatura onyoba ya Jehovah. Jikale kwa tene na tene. Tondo mule di mwega nyarutile. Mwoyo wake hono kiengo dushi yake. Hallelujah. Inamio diyo wako. Hallelujah. Baba kwa jina la Yesu. Sema asante. Maana ulitupenda jinsi hii ukatoa Kristo Yesu.
akawa dhabihu ya kutosha ili kwamba tupumzishwe. Tuwe na ushirika nawe na tuwe na ushuhuda kwamba Bwana ni mshungaji wangu, sitapungukiwa. Naomba kwa ajili ya wote ambao tuko hapa wamesikiza injili hii. Injili hii inaleta wokovu na kupumzishwa tunapotubu. Tunakuwa na ushuhuda sisi binafsi. Niwega gai, nitodo, niwede tumwe wito na fata wakune modu. Omuhono kie, omu tuwe jata, atuwe keoderi, agena moyo. Natolea Daudi yogire, nubaye, dure nyumba yaku, matuko mode, maria de moyo. Ona dama mwere nyoyo, niga kuona. Niwega Jesu, niguito odakame. Niguwa tuge na keregerero, tuke haha, tomeririe family, na tuweriri kanie, ate kwena moyo, dhini wa Jesu. I don't know whether you are here, tuweka nori haha. Na tutuita Jesu, mwere waku. Nekole kwedo geta kwa kwelira, na kwa mukira mwere yoyo. As you bow your hands, oina metia udio waku. Nitodo tutire na mahida, nekwela ukwela, mwodo wa honoka giyo, nekweta Jesu, oke dhine, nyara hora hora, ako higa wahigora, neku ingira tulia nere nawe, duike mwredi waku. Okikodule watu wa Jesu, mwohonokia waku li. Kukulio hoa iho ya lere, no mwete dhine, umuhigurira morango. Na waho ya iho ya lere, Jesu neyako ingira, na tuike mwredi waku. Hoa iho ya lere, na waleria Jesu, ono merira gikotogoria. Jesu, nidoka haliwe. Nidaigua mugabo waku. Na damenya, ni walehide dhili wa mehia. Dahigura ngoro yakwa. Na dakwa mukira, tamuadhani na muhonokia wakwa. Kuma umudhi, nidelira mehia. Na nidaho noka. Niwega Jehova. Nidu waku johera. Na kunya mukira. Nidu ni watuweka muridhi wakua. Nidu nikio. Walutile Jesu. Kuma umudhe. Di mwana wangai. Nidete kia. Doheruo. Nidaho noka. Vini walitu walea Jesu. La hoya na detekia. Tuge amen. Ukikono wa hoya ihoya liu. Jesus has become your Lord and Savior. Liu dikweda tu diena bere. Todu madhama kwa ni maadhira. Na wea akorodu tuite muadhani. Monokia wakuli. Take that step. We want to pray for the family. Amen. Jireda tuitne. Weboru mwehawe as the family comes. Jugire family tuoka atoka kumumeriria. Tuge na adwa family moke haha, tumuhoere, tuwakabidi kwa Yesu, maana huyu diye mchungaji mwema. Just come as a family. Family yote ukai, I am not only saying the very few ones, kana aliameha kuyona inywe, mumadhiro keirie. Members of the family, aliame haha, aliameku even, aliameku, you can come. Please come. Adine wetuete reire. Tiga wale mwena wako keto elera Posya goro ya kwa nishikia hotile Tiga wajarage katela katere Mode mekikaga igwenyone wega Igurora maudu modewe Wigai wikaga magegania Uyurite hinya Nanikyo goro ya kwa Hiyo ide vikeno Nikumbenya dinawe Wimutu ili wahuni Diegoro ya kwana ho ni jaga utire kendo kega inge ho ya jage tondo we mohe ami waido sho ne jaga
na nikio goro yakwa iyunite inya. Amen. Ndienda kuria ithuĩ tũkire tũrũgame. Let's all of us stand as we pray for this family. I want to say to you, family, we commend you to this shepherd. The Lord is my shepherd, I shall not be in want. Even in this, he is with you. He will carry you through. When tears come, look up to him, he will wipe them. For the grandchildren, God will be with you, all of you. May the Lord keep you together as a family, as you celebrate the legacy. But in that circumstance of missing daddy, uncle, brother, grandfather, may the Lord strengthen you. Amen. Na mugiana mahida, times of refreshing, times of celebrating, because God is able to do it. When you all go back to your places, in different places, Jehovah will keep you. Amen. That's why we came. And we want to pray right now. Tuitikie Jehovah ni akumuridhia, ni akumurora, and he will give you seasons of celebrating God's goodness. On a mwahuru maithori, you will be remembering daddy with laughter and saying, yeah, we thank God. Amen. Amen. Hallelujah. Nekei tuhige maitho tuhoe. Gai, wao thigu gai monene, you are a good father and you are a good shepherd. Lord, we gather around here with this family. This family is in a place that they are mourning because they have been left by their loved one. Lord, we know that you are interested in men and you are interested in each one of them. Unawajua kwa majina. You know them by name. And I thank you that you know their hearts and how they feel. Right now, our prayer as we gather here to comfort them is that because you are God who is able to access their deep feelings and their heart, that Lord, you comfort them. Hold them at this hour. Wipe their tears. Strengthen their hearts, Lord. Only you understand how they feel when the loved one is gone and we are here to do the burial. Lord, I pray that their hearts will be comforted, each one of them. Hold them together as a family. More than imanyite, no mai karie hamwe. Mahe hinya wame shiria na dhayo, uleotake hea none modu. Tuakohoyo momiririe goroshiao, me shiria no mahe hinya ona wameri. Mwadani maithori mao mahure. Tualirikana brother to Aweru, George, and Anne, the sister. Thank you for Kamunya. Thank you for Agari. Thank you for Kageshi and Wairimo and their families. Keep be, and sometimes they will be alone. Maithori maagiteka mahure no momiririe. Cheer them up and strengthen them. I'm willing to hire the seasons that are ahead. Now come to you. All that are in-laws. All that are close to Aweru. All of them. Mahehinya no more miririe. And now, Lord, as we go to commit his body according to the scripture. Tuahoya hinya muero. Tuahoya hinya muike. I pray for a crowd of comfort. That they will not be broken. They will be strengthened. Holy Father. I pray, give them strength right now. Strengthen their mind and their physical frame. Todo lea toa di weka, ni ulea maandi koma toa deite. Na mudo ato tiga, na yohe ma, tumishoka gia terine. Gai witu tohe hinya tuge koguo, todo wei gai motugi, na ule gai mori di moega. Thank you for hearing us. And thank you because you walk with them. For this is our prayer. With thanksgiving because you will do them good. In Jesus' name. And everybody say it. Amen. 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 Now we want to go. And as the scripture says, Mudu wa diere, aumaga, agatiga hema. Neyo eme ori, tumishokigia tirini, tugetele la mudenya wa, wakulioka. Amen. So, gabitu nebo tuhehinya, we want to go there, and we want to do that. It is the scripture. Na wego maithori,
God is here to encourage us. Na hivyo tuwe haha, tumumiririe. Na aliamokile. Thank you so much, everybody. So, the Reda family, maybe you can not again. Because we want to do a vote of thanks, Eke family to be ready for a short moment to have a vote of thanks. Then I will give direction. To pigia makofi mhubiri mchungaji asante asante kwa sababu ya neno hilo tunataka nitamuita ndugu ambaye amekuwa chairman wetu tukipanga mambo kule Nairobi aje kupeana vote of thanks na anapofanya hivyo kama kuna yote ambaye alibeba maua if you know you carried any wreath in your car I would ask you to kindly bring it to the graveside because after the vote of thanks will all proceed to the graveside, which is on my right, which could be your left. And so, kwa wakati huu, nitamuita chairman wetu kule Nairobi, ambaye pia amewa katika jamii hii, kuja kupeana vote of thanks. Alafu, kutoka hapo, tutaweza tu kuenda pamoja. Nitawauliza pia wale ambao ni pall bearers, waweza kutusaidia kubeba mwili, muwe tayari. Ili tunapomaliza tu vote of thanks, tutaweza kutembea tukienda pale na tutaweza kubarikiwa. Mungu yu mwema na kila wakati. Nitaomba choir kwa sababu huwa najaribu kuimba lakini siwezi. Nyambura. Utuogoze hii verse moja na chorus. Bwana yu sehemu yangu. Naomba tusimame tuibe hiyo verse moja. Najua hamuja choka. Asante sana. Nimeanza na hii na hiyo verse kwa sababu nataka kushukuru Mungu ambaye ametuongoza kutoka wakati tulianza hii mipango ya kupumzisha rafiki yetu, baba yetu, mzee Waweru. Nimekuwa chairman wa hii committee na naomba wale members of this committee just to stand up or they wave at us. Mr. Kamunya, where is our honorable secretary? Nyambura, yuko wapi? Atumuone. So, nataka kuwashukuru sana kwa sababu walishukua hii kazi vile ilikuwa inavyohitajika kushukuliwa. And you can see the fruits of that effort. It was teamwork. And I also want to extend my gratitude to the family, immediate family, relatives, friends who came in handy when we needed you. Uh,
I've never been a chairman of a committee, of a funeral committee again, so please, if I break protocol, you excuse me. Ningetaka kuwashukuru sana wale ambao wametayarisha chakula ile ambayo tutakula saa hii. Pastor, nisema masa yako mawili bado. The catering people. Ningetaka kuwashukuru sana. Nimesahau pastor wetu leo na MC, wamefanya kazi mzuri sana, si ndio? Si mnakumbuka neno au maneno mawili eh? Na wale ambao walikuwa wanatusaidia kucoordinate mambo ya hapa mashinani, ningetaka kushukuru wasifai huu, kumshukuru my brother here alimuita sub chief, Pastor Stanley. Hawaitwi sub chiefs, wanaitwa assistant chiefs, kwa sababu sub ni nusu. Sasa ukimuita sub chief unasema ni nusu ya chief. Wapi assistant chief? Am I right? Thank you. Asante. Ningetaka kuwashukuru choir members. Mumeona tu na choir mzuri sana. Eh? Na Nyambura, asante sana kwa kuongoza nyimbo vizuri. Na wale ambao walikuwa in charge of security, na washukuru sana. Mefanya kazi mzuri. Na sitaki kusema mwishowe, nataka kushukuru mzee Wachira, sababu nikimuona naona baba wetu. Ameongea maneno mazito hapa, na ikiwa umesahau kila kitu utakumbuka nyota za biguni, si ndio? Then I also want to thank members of the family, especially those of you who read the eulogy. Dr. Wangari Chibu, and yours truly, Kagechi. Na wale wametusaidia kusoma hizo tributes. Nimeshukuru sana. Mwisho kabisa, nataka kuwashukuru Baleamogo kwa kukuja na kututugua ogeni. Ni thengiu muno. Angikorwo ni ndariganirwo ni gucokeria ngatho, no urugame na iguru uke haha. So I think that was exhaustive. Sorry. Na fundi wa mitambo. Sorry. Na watu wa umashi. Mefanya kazi mzuri sana. Tunashukuru sana. Pastor. Mefika mwisho. Area tutarigana giruo na hii homo netu li very ungrateful. Adu area matu ajagira irima guko nituwa machokeri ya gado muno. Thank you, just that. Thank you, uncle. Sasa ningeliomba tusimame ili tukaweze kuelekea kwenye kaburi pale tukiongozwa na mchungaji wetu, na tutaimba nyimbo kadhaa katika program yetu.
tuimbe wimbo when peace like a river it is well with my soul. Tunapoenda na nitaomba Paul Bearers tafadhali waje wanaotusaidia kubeba mwili wote. Hii haina mpangilio ya mkujeni wengi tusaidiane ili tuweze kwenda ngambo ile. When peace like a river attendeth my way, when sorrows like sea billows roll, whatever my lot, thou hast taught me to say, it is well with my soul. Nataka tuende hivi, wale watachukua mwili, Paul Bearers mtakuwa mbele, and then please family just follow behind, and, as we go together, and go to the place. Alafu sisi zote, naomba tuende zote, tusibaki wengine, tusimame na familia mpaka mwisho. I want to ask us to do that. Please, family, come. We can have more people coming to assist. Maana tunaenda tusaidiane watu wengine. You can join Bobby and us, please come. Everybody help me out. I want you to help me sing. Simple song, you know it. It just says, Lord, I lift your name on high. Oh yeah, you know it. Sing, Lord, I love to sing your praise. Say, I'm so glad you're in my life. Oh, my. I'm so glad you're sing it one more time. Say, Lord, I love to sing your praise. Said, I really love. From the grave, sky.
from us even at this moment. Let me just pray and then we continue. Let's pray. Our Father, in the name of Jesus, as we stand here and as we do according to the scripture, I pray again for this family. Remember each one of them, and we trust you that you are strengthening us in a very special way. We thank you because you are very able to do it. And so as we obey the scripture, we ask, comfort and strengthen each one of us. We thank you because even in this, you are still with us. We thank you for hearing us in Jesus' name. Amen. I want to ask us to start wearing the body, and then I'll be reading a scripture, and then we will also sing at the same time. But for now, allow me to be reading a scripture as we surround here. Just to remind you that death is not die. Hallelujah. As you do this, I want just to remind you, the reason why Jesus came, he came to overcome death, he came to overcome sin, he came to overcome the grave. Jesus died, and on the third day, he rose from the dead. The grave is not final. Jesus conquered death, Jesus conquered the grave, Jesus conquered sin, and for that, he becomes our life himself. And so as we surround here, he is the strength of our life. And I want you to know that there is hope. As we have read, that resurrection was built and demonstrated when he rose the third day. So I want us to sing that song, Chakupu Maimi Sima, Ila Damu Ya Yesu. As we see it, Jesus is our very hope, and we have hope in Jesus. Amen. So we can sing it together. I want to invite you. This is a song. We have some of the copies, but we'll do it even as we sing and allow everything to be set well here. Chakutu maini sina, ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Chakutu maini sina, ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, yeye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo ngavya. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Nguvu yake na sadaka, nategemea daima, yote chini ya kisha, Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. We are gathered around here and we want to commit
the body of our church, our friends, brother, our uncle, back to the soul according to the scripture, and I want us to talk to Paul Changa, and I want to ask the family, please stand with them. Usimama na familia wakati huu, please stand with them, that's why we came, hold them, encourage them. I want the family members, the very close ones, please come closer. Wakati mchanga, somebody help them. Let's meet together, tutafanya pamoja. Give them changa. Please, family members, and don't just talk together, Annie. Try to bring them closer so that we can do that together. We can do that together. Just hold on. Please come closer. Come closer. I will direct you. For as much as it has pleased our Heavenly Father in His wise providence to take unto Himself the soul of beloved Joseph Waweru, we therefore commit his body to the ground according to the scripture, earth to earth, let's just lay the soul, dust to dust, looking for the blessed hope and the glorious appearing of God our Savior, Jesus Christ, who shall fashion the body anew in the likeness of his own body of glory, according to the working of his mighty power, wherewith he is able even to subdue all things. I want to ask whether there are other members of the family, especially those who are close, who have not done it, please. Even the poor children, those who are close, please let it do it. Wacha tuwapatie nafasi, wapatie mchanga, so that we can then allow everybody else to do. Thank you. Let's do it. It's scriptural. Yes. You cannot do it. Thank you. Patie mchanga. Na wale wako wazee kidogo kama wapite kidogo tu, the older people, the older ones, wale ambao wapatie mchanga, ndio wapatie tu, ndio wafanye, alafu tukaribie, tusaidiane. Thank you. Agrada usu ya elderly and they would want to do it. Thank you. Asanteni. Thank you. I think now we have done, okay, come and do it. Some of the members have done, those who are able to have done. I would want us now to say Diana, ili tuweze kurudisha mchanga. Now I want all of us to please come. Let's to say Diana, to take them here in the other, and I go to show to the TV. Tusaidiane, tufanye hii kazi, tusimame na familia.
So we lift them up. Oh my, my. Oh my, my. Everybody help me out. I want you to help me sing. Simple song. You know it. It just says, Lord, I lift your name on high. Oh yeah, you know it. Sing, Lord, I love to sing your praise. I'm so glad you're in my life. Oh my, my, my. Sing it one more time. Say, Lord, I need you more. Said I really love to sing. Lord, I love to sing. I'm so very glad you are. So glad you're in my life. So very glad, so very glad now. So glad you came to save us. You came from heaven. You came from heaven to us. Just to show the way. So very glad you're here now. My sinful debt to pay. From the grave to the from sky, the to oh Lord, I lift your name. Lord, I lift your name on high. Lord, I lift your name on high. Everybody say, Lord, I love to sing. Lord, I love to sing your praise. I'm so very glad you're in my life. So glad you're in my life. I'm so very glad. Save me.
so very glad you are. So glad you are. Watu mbalimbali wakuwekelea maua. Wa kwanza atakuwa ni Reverend Charles Luku, mwenye ako na hiyo maua aweze kumpatia. So we lift them up. Oh my, my. Oh my, my. Everybody help me out. I want you to help me sing. Simple song. You know it. It just says, Lord, I lift your name on high. Oh yeah, you know it. Sing, Lord, I love to sing your praise. Hey, I'm so glad you're in my life. Oh, my, my, my. I'm so glad you're in my life. Sing it one more time. Say, Lord, I need you in my life. Said, I really love to sing. Lord, I love to sing. I'm so very glad you are. So glad you're in my life. So very glad, so very glad now. I'm so glad you came to save us. You came from heaven. You came from heaven to us. Just to show the way. So very glad you're here now. My simple death to pay. From the grave to the sky. Oh Lord, I lift your name. Lord, I lift your name on high. Everybody say, Lord, I love to sing. Lord, I love to sing your praise. I'm so very glad you're in my life. So glad you're in my life. I'm so very glad you came to save me.
So we lift him up. Oh, my, my. Oh, my, my. Everybody help me out. I want you to help me sing. Simple song. You know it. It just says, Lord, I lift your name on high. Oh, yeah. You know it. Sing, Lord, I love to sing your praise. Say, I'm so glad you're in my life. Oh, my, my, my. Sing it one more time. Say, Lord, I need you in my life. Said, I really love. Lord, I love to sing your praise. I'm so very glad you are. So glad you're in my life. So very glad, so very glad now. So glad you came to save us. You came from heaven. You came from heaven to us. Just to show the way. So very glad. Oh, yes, you did, yeah. From the grave to the sky. Oh, Lord, I lift your name. Lord, I lift your name on high. Everybody say, Lord, I love to sing. Lord, I love to sing your praise. I'm so very glad you're in my life. Save me, yeah. I'm so glad you came to save us. Say it again, say it, Lord. Lord, I lift your name on high. Lord, I love to sing, love to sing, yeah. I love to sing your praise. So very glad you are, yeah. Oh, yeah. I'm so very glad you came. You came from heaven, yes. You came from heaven. Sing to the Lord, yes. From the earth to the cross, oh, my sin will never go. From the cross to the grave, from the grave to the sky. Oh Lord, I said it again. You came. So we lift him up. Oh, my, my. Oh, my, my. Everybody help me out. I want you to help me sing. Simple song. You know it. It just says, Lord, I lift your name on high. Oh, yeah. You know it. Sing, Lord, I love to sing your praise. I'm so glad you're in my life. Oh, my, my, my. I'm so glad you came to save us. Sing it one more time. Say, Lord, I need your name on
said I really love the Savior. Lord, I love to see you. I'm so very glad you are. I'm so glad you're in my life. So very glad, so very glad now. I'm so glad you came to save us. You came from heaven. You came from heaven to just to show the way. Oh, yes, you did, yeah. From the grave to the sky. Oh, Lord, I lift your name. Thank you, Robert and Elsie. Nataka tuwaga. Mwere waliba, hakuna kwa kutuwaka ni wakati wa kuwaga. Nataka tuwaga maudu wa mishwe. Nalisikia bani. Ebu tutulia mwaga. Tumetulia. Tumetulia. Tati wa neighbor hivyo ya still having manangia. Taka tuwebe kwa mwaga. Aya, tumetulia. Mwaga. Tunaomba, tunaomba. Baba, kwa jina la Yesu. Tunakushukuru maana umekuwa pamoja nasi. Umetuongoza siku hii ya leo. Tangu jambo hili lilipofanyikia familia hii. Tunakushukuru maana umekuwa pamoja na wao kwa mipangilio na yote ambayo umekuwa kwa mipango kwa sababu ya siku ya leo. Asante kwa neema, asante kwa faraja, asante kwa sababu ya marafiki na watu ambao wametembea na familia, majirani na wale wametumika kwa njia ile ama nyingine. Asante sana pia kwa sababu ya siku ya leo tulianza asubuhi na wakati huu tumefika hapa tumeweka mwili wa mpendwa wetu tukarudisha kwa mchanga. Asante kwa sababu ya kuwa pamoja na siku ya mambo yote. Na hivyo tunakushukuru na tunasema asante. Tunapoondoka tunaomba uwe pamoja nasi. Tunaomba wewe utasafiri. Bwana tunaomba utulinde. Tuondolee mitego na utupatie usalama. Asante kwa sababu ya wale ambao ni jirani, pia uwatende mema. Tunashukuru kwa sababu ya familia haswa ile ambayo imeachwa na mpendwa. Tunaomba tunapoacha, tunapoondoka kama vile umesema utakuwa pamoja na wao. Asante kwa sababu ya kazi ambayo imetimizwa leo. Tunaomba kila mmoja aliyehusika kwa njia ile ama nyingine. Ninaomba wabariki. Wale wamehusika mpaka wakati huu na kufikia dakika hii. Asante kwa mapatia subira na kuwa pamoja nasi. Kwa hivyo tunaomba jina lako litukuzwe kwa sababu ya yale ambayo umetusaidia kufanya. Asante kwa sababu umetusikia na tunajua utatutenda sawasawa na wema na mapenzi yako, maana wewe ni Mungu. Na ninataka tushiriki neema pamoja ili tuweze kuondoka. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu tuwe nasi sasa na hata milele. Amen. Bwana awabariki kwa subira kwa jambo ambalo umefanya. Tumemaliza ibada. Amen. Naomba mkiete, tumetayarisha chakula pale chini. Hebu tuende huko chini. Tutapo atukiaja hapo. Mwache. So very glad you did it now. My sin will be to me. Oh, yes you did, yeah. From the grave. Your name, oh Lord, I lift your name. I lift your name, oh.
So very glad you came. So glad you came.